Hello, this is your pastor Tony Kapola, na nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Let me tell you a little bit about the God you're about to send your prayers to. Let me tell you a little bit about the God you're about to call upon. Kwenye historia za miungu, there is no God is recorded kugawanya bahari yoyote. Kwenye historia za miungu, we agree, hata yeye ana agree, wako miungu mingine. Hata yeye anajua, hata yeye anakubali, yes, wako miungu mingine. Hata yeye anajua. Ndio maana napenda kusema, mimi ni Mungu. Kando yangu hakuna mwingine. Sina wa kufanana naye. Yes. Daudi akasema, wao wana miungu kama sisi. Sisi tuna Mungu na wao wanaye. Lakini wakwao wana macho lakini haoni. Yes. Wakwao wana mikono lakini hashiki. Yes. Ana miguu lakini hatembei. Wakwao wana kinywa lakini haongoi. Ni mwanasesere tu amekaa pale. Yes. Ni midoli tu imekaa pale. Yes. Ni masanamu tu yamekaa pale. Yes. Wakwetu wana macho na anaona. Anaiona changamoto yako. Anaona ishu yako. Anaona jambo lako. Yes. Yeye sio kipofu. Yes. Yeye sio kipofu. Yes. Hazugi. Yes. Sio Mungu mpumbavu. Yes. Aone mtoto wake analia. Yes. Alafu apuuze. Ikiwa sisi wazazi wa kawaida tu, wazazi wa kawaida tu, wanadamu wa kawaida tu, tusio na power yoyote, tukiwaona watoto wetu wanalia, hata kama umepigwa na mtu mwingine, yule mtu aliyempiga mtoto wako, hata kama umwezi kwa namna ya fedha, hata kama umwezi kwa namna ya nguvu, yes, kuna namna tu utaenda utamdindishia kifua. Yes. Kuna namna utaenda utamtunishia kifua. Je, si zaidi ya Mungu mtoto wake akiguswa? Je, si zaidi ya Mungu mtoto wake akisemwa? Je, si zaidi ya Mungu mtoto wake akionewa? Ninalo tangazo kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana leo umekuja kuomba. Yes. Lakini nikupe majibu kabla hujaomba. Yes. Baba yako amesikia. Yes. Baba yako amekuona. Yes. Baba yako amekusikia. Yes. Baba yako amekuona. Yes. Baba yako amekusikia. Yes. Baba yako amekuona. Amen. I will never fail in life. Yes. I will never fail in life. Yes. Watoto wetu wakiwa kwenye mitihani, sisi wazazi wao hatuwezi kuingia kwenye vyombo vya mtihani. Lakini baba yetu tunayemwabudu, baba yetu sisi. Yes. Mungu wetu. Kwenye mitihani ya maisha, hatuwezi tuingie peke yetu. Yes. Shadrach, Meshach na Abednego waliwekewa mtihani wao wa moto. Jehovah ni kama moyoni mwake alikuwa anasema hivi, boys, just get in, just get in, just get in, don't worry, just get in. Yes. Just get in. Walipoingia mle ndani ya moto, yes, he step on with them. Aliingia pamoja nao. Kwenye hiyo changamoto yuko pamoja na wewe. Amen. Kwenye hilo jambo yuko pamoja na wewe. Amen. Kama moto utateketeza, yes, unatakiwa umteketeze na yeye. Na yeye anaitwa ni moto ulao. Moto hujawahi kuchoma moto mwingine. Moto hujawahi kuteketeza moto mwingine. Anasema amewafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Na malaika zake oparasha kabari. Yes. Joke ninakwambia wewe ni mwali wa moto. Na moto hauwezi kuchoma moto mwingine. When the challenge come, you and the challenge, you are challenging each other. Because I am the challenge of the challenge. Mami yako, I'm the challenge of the challenge. I am the challenge of the challenge. I am the fire of the fire. I am the fire of the fire. When the fire decides to burn, I burn too. Amewafanya malaika zake. Amewafanya watumishi wake. Yes. Kuwa miali ya moto. Yes. His servants are flames of fire. We are flames of fire. Kama yeye ni mwali wa moto, alafu tumeumbwa kwa sura na mfano wake.
See, these are the things that should roam in your mind when you are about to pray. Yeah, unapoenda kuomba, make sure unapoambiwa hivi, unajua ulokole huu wa bongo kuna namna fulani umepunguza mambo. You see? Jitakase kabla hujaenda mbele za Bwana. No, anapomaanisha jitakase, hazungumzi hivi, nasafisha Mungu akili yangu, nasafisha roho yangu. Mm-mm. Jitakase anasema utakase kwa maji katika neno. Manake what cleanses you is the word. Manake there are things should proceed in your mind. Kuna maneno yanatakiwa endelee kwenye ufahamu wako kabla hujaingia kwenye prayer. Yes. Moja ya maneno, imagine nakuja kuomba, alafu roho yangu nasikia, "Eh Bwana katika miungu yote." This is your mind. Wait. Imagine this is your mind. This is your mind and you are going to pray. You know your God can part the Red Sea. Unajua aligawanyaga bahari ya Sham. Yes. Kwenye historia za miungu, yes, hakuna aliyewahi kuwanya bahari. Yes. Kwenye historia za miungu, hakuna aliyewahi kuwatoa watoto wake kwenye moto. Yes. Kwenye historia ya miungu, hakuna aliyewahi kuokoa watumishi wake kwenye simba. Yes. But our God. Amen. Our God, yes, is the deliverer. Amen. Namuona akikutoa kwenye huo ugonjwa. Yes. Namuona akikutoa kwenye hayo madeni. Amen. Namuona akikutoa kwenye hiyo challenge. Amen. Namuona akikutoa kwenye hiyo shida. Amen. Say I'm coming out. Coming out. There is a time we learn prayer. Yes. But there is a time we should learn what should go on in our mind during the time when we are going to pray. Nini kinatakiwa kiendelee kwenye ufahamu wako when you are about to pray? You have to think. Nilikuwa nasikiliza documentary moja leo, anasema hivi, ingekuwa ni evolution wangeelezea na kusema mwanadamu alitoka kwenye nyani akaja akawa sijui chimpanzee akaja akawa mtu. History record it. Historia zimerekodi. Historia zimerekodi kwamba bara la Afrika liligawanywa na wanafunzi wanafundishwa madarasani, lakini hakuna kitabu ambacho kimesafa tocha na challenge kama Biblia. And it has never been taken away. Hakijawahi kupotezwa. Fact tu ya kwamba light tungejua hiki kitabu mara ngapi watu wametamani kukipoteza kwenye uso wa nchi, wafalme na wafalme. Historia imeandika watu wamewahi kuvichoma moto vitabu vyote and still remained. Fact tu ya kwamba kitabu tunachokiamini kimesurvive miaka na miaka, maneno yake yamesurvive miaka na miaka. Yeah. Naomba nikwambie huo ugonjwa ukuchukui. Heba. Hiyo changamoto haikutoi kwenye kazi. Heba. Ah! Nasema hautapotezwa na huo maskini. Heba. Haleluya. Heba. Sema kama maneno yake hayajapotea. Mimi niliye na hayo maneno. Mimi niliye na. Sitapotea. Sitaharibikiwa. Sema maneno yake hayakupotea. Maneno yake hayakupotea. Kama neno lake halijapotea. Mimi nami sitapotea. Mimi nami sitapotea. Maana nimezaliwa kwa hilo neno. Nimezaliwa kwa hilo neno. Nimezaliwa kwa hilo neno. Nimezaliwa kwa hilo neno. Kama unaamini sema amina. Amen. Kabisa huwa napangaga nasema hivi, leo nitaenda pale mbele nitakuwa mstaarabu, nitaongea kwa utaratibu, lakini kuna vitu huwa nikiviwaza kichwani. I'm trying to think, does these people understand? Yes. Wanazungumzia hivi vidude vile vitatu. Let them wait. There are things we discover daily in here. Huni mgodi, mtu wa Mungu, huni mgodi. This is more than gold. When you discover something from this book, they tried so many times. So many times mpaka leo watu wanakuja na maneno ya kupindisha pindisha kukifuta tu relevance ya hiki kitabu. Tatizo la hiki kitabu hakipotezi kwa lecture, because wanyoki hiki kitabu wakishindwa kukuelezea maneno yake, wanakuambia basi tufunge mjadala. Hii kitabu kimesema wagonjwa wanapona, niletee mgonjwa. Hizi wakati mwingine tukidiscuss sana, umbea unakuwa mwingi. Yes. Kama oh, hicho Biblia imeandika hivi. Oh, Biblia imeandika hivi.
nikawasikiza ustazi mmoja juzi naye anapinga pinga baadhi ya maandiko, nikasema hivi, ah, unaobishana naye kwa maneno unapoteza muda. There is a reason why Jesus said you shall receive power. Yes. Kwa sababu unajua kuna wakati maneno yanatakiwa yaishe. The only thing that should show up is power. Amen. Tonight you receive power. Amen. In your business. Usishie tu kuambia watu umeokoka. Yes. Show the power. Amen. Usiwaambie una Yesu. Yes. Show the power. Amen. Usiwaambie una Roho Mtakatifu. Show the power. Amen. Show the power. Amen. Show the power. Amen. Kama ni kitabu kinaandika Petro, Yesu alipoingia kwenye boti lake, samaki walikuja. Wakija na mjadala wa kupingana na hilo, nao kaanza kusema, "Walikuja kweli, walikuja kweli." Huna maelezo. Watakuuliza swala la mtego tu, ulikuwepo? Vipi kama ulidanganywa, ulikuwepo? Unaanza, "Sikuwepo," lakini imeandikwa kweli. Mhm. Unawaambia hivi, ili kudhibitisha kwamba ni kweli samaki walikuja. Unaambia, "Kaa hapa dukani kwangu. Watch what will happen." Yes. There is a reason why Jesus said, "You shall receive power." Yes. Siku wa leo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asituache bila nguvu yake. Amen. Iende kwenye mabiashara yetu. Amen. Vyeti vyetu vianze kuleta samaki. Amen. Aya ya ya ya. Yes. Yesu akae juu ya cheti chako. Yes. Yesu akae juu ya duka lako. Yes. Yesu akae juu ya nyumba yako. Amen. Yesu akae juu ya jina lako. Alikaa juu ya boti ya Petro, samaki wakaitika. Akae juu ya duka lako, wateja waitike. Akae juu ya cheti chako, waajiri waitike. Amen. Nasema ukaitikiwe. Amen. Ukaitikiwe. Amen. Ukaitikiwe. Amen. Ukaitikiwe. Amen. Ukaitikiwe. Amen. Kio kile na kumwambia maneno yakiwa mengi, tunakuwa wote wa mbea. Mwambie this time. This time. It's a power show. It's a power show. Sema power show. Power show. Sema tena power show. Power show. We just need to show power. So when you are praying kwenye ubongo wako, mambo yanatakiwa yaendelee kwenye akili huku. Yanatakiwa yaendelee. Bahari ya Shamu ni wewe ndio uliigawa. Kikwazo hiki kilichoko mbele yangu, gawanya, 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 gawanya. I want to see the way. Yes. When I was getting ready to get it, to stand here, and then the Holy Spirit was speaking to me, and he told me this word: don't faint, pray. Don't faint, pray. Don't faint, pray. So don't faint, pray. Kwani Mungu mimi na faint? Tell my people, don't faint, pray. Yes. You know what the Bible says? Yes, anasema kwenye kitabu cha Luka pale 18, as a man ought to pray always and not to faint. Manake nini? You have only two options: to continue praying or to faint. Na kwa nini amesema you pray? Because anajua in the end it is the problem that need to faint, not you. Yes. Nikiingia mimi kwenye mashindano na mtu yoyote, mimi napenda ligi. Ukianzisha ligi na mimi, I will go with you thoroughly. Sitakuacha mpaka umefaint wewe. I don't faint. I don't faint. Try war with me. I don't faint. Na mimi sitaki vita tu za kiroho. Za kiroho mashetani hayaonekani, mapepo hayaonekani. Mimi natafuta mtu ambaye anajitoa muhanga kunifanyia ubaya nimjue. And then when I know, two of us, one of us must leave the city. Yeah. Ah! It is in the Bible. We don't serve a dead God. Amen. Watu wataendelea kututukana mpaka lini? Watu wataendelea kutuzishia ujinga mpaka lini? Come on. Hizi waache tu, watasema mchana usiku, hata mimi sitaki walale. Sitaki walale. Yaani sisubiri usiku, mimi nataka walale mchana. Watasema mchana usiku watalala. Hakuna.
wanafikaje usiku? Yaani wanafikaje usiku? Walale mchana kwa upe. Nasema kwa jina la Yesu. Anayetafuta kupoteza amepotezwa yeye. Amen. Nasema amepotezwa yeye. Amen. Nasema amepotezwa yeye. Amen. Nasema amepotezwa yeye. Amen. Anayetafuta kupoteza kwenye hiyo ofisi amepotezwa yeye. Amen. Anayetafuta kupoteza kwenye hiyo biashara amepotezwa yeye. Amen. Ha. Anayetafuta kupoteza mjini yeye ndo amekimbia mji. Amen. Atheists and historians, they are trying their best to remove every day the truth of the Bible. Wanakufundisha bara la Afrika liligawanywa na Kansela Bismarck, but there is one thing that is vividly happened before that. They admit that Egypt is there. Wanakubali, wana historia wote duniani na geographers wanakubali kwamba nchi inayoitwa Egypt ipo. Now tuamue sasa kusoma historia ya Egypt. Tuachane na historia ya Tanganyika kwanza. When you read in the history of Egypt, watakwambia there was a certain species kind of people once lived here called Israelites. The Hebrews, the Jews, waliwahi kukaa hapa. Waulizeni wa Misri, according to the history, tuambieni. Kwa sababu sisi kwenye historia ya Tanganyika tunakubaliana kwamba Wangoni walitoka Afrika Kusini. Kulikuwa na safari, walitembea, wakatembea. Wanaita zoni ngoni nini? Ngoni migration. Now we want to know how Wayahudi waliokuwa hapa Egypt, how comes they are there? Tell us, give us a clear history. You cannot finish that history without the Red Sea. Now tell us, how did the Red Sea was parted? Did they use the ship Titanic? Did they use... Tell us! Msitufiche, tell us! Then they will tell, you know... That's where your God comes in. That's where your God comes in. Yes. Na Kristo ni yeye yule jana, leo, na hata milele. Kama aliwahi kuwavusha watu, kuna watu wengine anawavusha hapa. Amen. Kuna mwingine anavushwa usiku huu. Amen. Kuna mwingine anavushwa usiku huu. Amen. Say the Bible is so true. The Bible is so true. Usitake kuhubiri mambo magumu. Ah! Wewe tupitishe tu. Pole pole. Pole pole, twende kwenye historia. Sio hata kwenye Biblia, twende kwenye historia. Walitokaje hawa? And God, everyone, niwaambie kitu. Kila mahali Mungu alipopita au alipowahi kukaa, aliacha alama. Yes. Aliacha alama. Huwezi ukaniambia una Mungu na hujaachiwa alama. Unandanganya, unandanganya. Ninamuomba Mungu hata kama hujawahi kufanyiwa alama yoyote, akuachie alama. Amen. Ndugu zako wakaione. Amen. Akuachie alama. Yes. Kaka zako waione. Amen. Akuachie alama usiku huu. Yes. Dada zako waione. Amen. Yaani sijui ni lini tutamaliza hizi prayer Saturday. Lakini mpaka siku tutakapozana vijamani prayer Saturday tutakuwa nazo tena. Angalau hizi Saturday mbili tatu tutakazo kuwa nazo. Yes. Zikudondoshea alama ambazo hazitafutika kwenye maisha yako. Alama utakazoonyesha wajukuu zako. Amen. Hallelujah. Amen. Leo hii Cheche akiwa anawahadisia watoto wake, how did you have the first car in your life? Imagine your daughter is asking you, "Mom, tell me how did you have your first car?" And then I'm like, "Unajua, I had a Buzi and then I tuned it." What a shameful testimony.
Is that a testament that you're going to tell your children? No. Is that what you're going to impart to your children? No. Your kid needs to hear this story. Yes. That we were praying with a man of God called PT. Yes. And suddenly one Monday. Yes. One Monday I received a call. Yes. One Monday. Yes. Oh boy. Sijajua siku ibada hii ni kwa ajili ya nani. But I know one Monday. And this Monday that is coming is for you. Amen. Cheche hajawaeleza tu. Hajawaambia kwamba gari iliyokuwa imepaki nyumbani kwake ambayo ndio ilikuwa the first car of his life. Ni gari ambayo mke wake aliandika kwenye ile list ya new year. Kwa maana nataka gari ya aina hii. It is the same, am I like? It is the same brand of car. Yes. Mungu anaweza kufuatilia notes zake. Amen. He is God who leave marks. Amen. Usiku huu anamwachia mtu mwingine alama. Amen. Paruska paradia. Amen. Anamwachia mtu mwingine alama. Amen. I teach my children to pray not because praying is a good manner. I teach my children to pray because I don't know any other way to make it in life but prayer. Yes. Wako wengine wanaohimiza watoto waje kanisani ili wasiwe na tabia mbaya. But as for me, sihangaiki na tabia mbaya. Nawafundisha wanangu ibada kwa sababu nimejua kwenye maisha yangu ibada is the only way to make it in life. Amen. Wako watu wengine wanakuja kwenye ibada kwa sababu they don't want to live bad life. Lakini kuna wengine tunakuja kwenye ibada because we have discovered this is the only way. This is the only way. Wao kama mtanisema kwamba naomba sana. Fine. Because this is the only way. Don't faint, but pray. Don't faint, but pray. Kiswahili anasema mwanadamu siku zote imempasa kuomba Mungu bila kukata tamaa. Kwa lugha nyingine usikate tamaa, omba. Usikatie jambo lako tamaa, omba. Yes. Usikatie kazi yako tamaa, omba. Omba. Do all the tokens, the signs, the whatever, but never give up on any matter. The God in heaven, Mungu naye muomba, anagawanyaga bahari. Yes. Uwezi kumalizia historia ya wa Misri na wa Yahudi bila kutaja the involvement of God. Mungu alichagua taifa moja tu ili kwa hilo atambulishwe duniani. Amen. Wewe unataka kusema? Yes. Kwa sababu kama Mungu asingewachagua wale, tusingemjuaga. Mungu alichagua taifa moja tu ili atambulishwe duniani. Nimemuomba Mungu usiku huu, baada ya maombi yetu, achague tu watu fulani fulani katikati yetu. Yes. Watakomfanya atambulishwe Dar es Salaam. Amen. Atambulishwe Tanzania. Na mimi nimemuomba Mungu aanze na mimi. Amen. Yaani Mungu, kama unatafuta mtu akutambulisha Tanzania. Yes. Please use me Lord, use me Lord. Imagine God choosing you. Heya! Ajitambulishe kwa ndugu zako. Wasema hivi alikuwa kama eleweki tunamwonaga na kama maombi tatata mara ni waziri papa papa mara mfanya biashara mkubwa tena. Yes. Mara na aya they are very confident kutuelezea sisi jinsi Afrika ilivyogawanywa, but they don't want to say, but in this Egypt there were a species of people lived. And then this species, they crossed over to another continent. They went to their country. They stayed there.
tangu miaka ya kale watu wanatafuta kuwaondoa pale, wanasema sio taifa lao. Na ukichunguza ndani, mwambie yako zile za ndani ndani sio kwao pale, ila Mungu aliwapa. Shehe, kuona kazi sio yako, ila Mungu amekupa. Wanapiga vita, wewe wanapiga vita. Kuna tofauti kati ya kupewa kazi na anko na Mungu. Jogeni nakwambia, mimi kwangu Mungu ndo anko mwenyewe. Sina mjomba, sina binamu, ila Mungu ndo kila kitu. Every day. Jiulize swali, ni nani amekupa hiyo kazi? Nani amekupa hiyo duka? Nani amekupa hiyo biashara? Kama alikupa mtu wa Mungu, anza upya. Kama alikupa Mungu, nakwambia hivi, hakuna mkono wa mtu wala mwanadamu unaweza kukuondoa hapa. Amen. Sema hakuna cha kuniondoa. Hakuna cha kuniondoa. Hii shughuli kanipa Mungu, hakuna cha kuniondoa. Nafikiri Mungu anawalinda Wayahudi kwa sababu ni watakatifu sana. Anawalinda Wayahudi kwa sababu analinda integrity yake. Mimi ndo nimewaweka hapo, watu wasije kusema hivi nimewaondoa. Sikiliza, ukiamua kukaa na Mungu, don't worry about any other thing. Enjoy your life. Yes. Because God will not protecting you. He will be protecting his integrity. This why Daudi anasema hivi, nimegundua siri, katika njia zako zote mkiri yeye. Mkiri yeye. Kwa sababu ukimkiri yeye, watu wakajua ni yeye. Watu wakajua ni yeye. My friend, hata kama hakuwa yeye, ukimkiri yeye. Sasa kwa sababu limenitaja ili jinga hapa, ngoja nikae tu hapa. Ngoja nihakikishe tu afukuzwe. Ngoja nihakikishe tu aibiwe. Ngoja nihakikishe wanyang'anywe biashara. Ngoja nihakikishe. Hallelujah. Amen. Sema ni yeye Bwana. Yeye Bwana. Imagine. Unakuja kwenye maombi na kinachoendelea kwenye akili yako. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Unajua unachomwambia dereva? Ongeza speed, ongeza speed. Anambia pastor, hii speed iko anambia ongeza speed. Nini? I just want to come to see my people and tell them. Aliyegawanya bahari ya Shamu. I read a certain documentary leo. Anasema hivi, sio kwamba aligawanya bahari kiroho. Kuna physical proof. Nenda YouTube, wameziweka. Ziko physical proof ya kwamba watu wamekuta matairi ya magari ya farasi wa zamani. Wameyakuta chini. Ili kukuonyesha kwamba Farao na jeshi lake vilizama. Kuna watu Mungu huwa anawainuaga kwenye maisha yetu, watufanye vibaya, watuzungumzie vibaya, watuonee, watutese. Anawainua na kisha wanaonekana kabisa. Ili historia zibaki. Unajua kwenye kila kaburi kuna msalaba juu wenye jina la mtu. Ili kuonyesha uthibitisho kwamba huyu kafa na yuko hapa. Nasema hivi, kuna watu watakufa na uthibitisho utaonekana. Yes. Kwamba aliwahi kuaga hapa. Yes. Hapa. Hapa. Duka lake ilikuaga hapa. Ila aligusaga mtu asiyeguswa. I speak in the name of Jesus. Oh, yes. After tonight prayer. Amen. After tonight prayer. Amen. Kila kinachoitwa kikwazo mbele ya uso wako kinaondoka. Amen. Nasema kinaondoka. Amen. Nasema kinaondoka. Amen. Please don't pray by assumption. Pray with assurance. Pray with assurance. Pray while seeing whatever is ahead of you is taken away. Omba ukiwa unaona kikwazo kinaondoka, changamoto inapotezwa. History has it. Not just the Bible. History has it that these people hakukuwa na possible way nyingine yoyote ya kupita isipokuwa hiyo waliopita. Walipita jangwani. And the history has it they were there for 40 years.
Now, explain to us, where was water? In the desert. 40 years. He's able to do. He's able to do. He is able to do. Prayer is not trial and error. Prayer is an assurance mechanism to get God to do whatever you are desiring. Prayer is not trial and error. Prayer is not a research. Maombi sio research. Maombi sio jaribio. Maombi ni assured way ya kumfanya Mungu afanye unachotamani afanye kwenye maisha yako. Amen. Every time you decide to pray, just know you are not trying. I believe tonight you have come to pray, not to try. Yes. That's why I have to remind you, the God you are about to pray to, Mungu unayetaka kumpazia sauti yake, anagawanyaga bahari. Amen. Oh, maybe you didn't know. Aliwahi mtu wake mmoja. I was reading the book of Daniel today, and I sent my wife this scripture, just a little scripture. Nikaambia hivi, baada ya mambo yote kuisha, vurugu zote watu walizopanga kumfanyia Danieli. This is what the king said in the morning. Baada ya Danieli kutumbukizwa jana jioni, aitumbukizwa kwenye tundu la simba. Mfalme alikosa usingizi wakati Danieli kwenye tundu la simba. Alfajiri na mapema, mfalme akaenda kwenye shimo. I love the faith of the king. You see, umemtumbukiza kwenye shimo la simba ili aliwe na simba. But the king called the man. And you know the way Daniel was a leader, was a minister. Yes. Kwenye ile serikali ya mfalme. But you know the way the king addressed? Hakusema Danieli waziri wangu. Danieli mtumishi wa Mungu. Watu watakujua kuanzia leo. Amen. Ni mfanyabiashara na ni mtumishi wa Mungu. Amen. Mama zako wakujue, baba zako wakujue, kwenye familia yenu wajue hilo. Yes. Uhitaji kuwa mchungaji au kufika pale imani wanaanza rabarabara wakuone. But when they follow up the steps of your life, haya, wakiangalia unaona kabisa kwa kweli hiki hakifanani ada tuliyoweka. Haya. Yes. Tuliolipa, tulilipa tu ili itoke degree. Lakini kwa kilichotoka hapa ni zaidi ya degree. Falme anaita Danieli, mtumishi wa Mungu. Daniel chapter number 6, I believe. Yes. Anasema Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa mingine imekufa. Je, this is the question of the king. Je, Mungu wako. See, the theme of tonight is pray, don't faint. Don't faint, but pray. But what are we going to get tonight? Deliverance. Amen. Deliverance. Mungu anakwenda kukukomboa kutoka kwenye lolote ambalo umejikuta umeingia humo na hujui namna ya kutoka. God is going to deliver you. Amen. Mesikia anachokisema? Yes. He is going to deliver you out of debts. Amen. I don't know why I'm hearing this, but I'm saying it. God is going to deliver some people here out of debts. Amen. This cancellation in Jesus' name. Amen. God is going to deliver you out of pain. Amen. God is going to deliver you out of bowed mouth talkers. Amen. God is going to deliver you out of any scandal. Amen. God is going to deliver you out of any bad matter. Amen. Say, I serve a God who is the deliverer. The God who is deliverer. Say, my God is a deliverer. My God is a deliverer. Sikia Daudi anasema hivi, nampenda Bwana Mungu wangu kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua yangu.
Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, naye Bwana akaniitikia. We are not calling a dead God. We are not calling a dumb God. We are not calling a deaf God. He can hear. He can hear. Tonight God is going to deliver somebody here. Amen. Mwambie nako, that somebody is me. I'm delivered tonight. I'm delivered tonight. I'm delivered tonight. Kutoka kwenye hii challenge. Nakombolewa leo, natolewa leo. Kwenye hii changamoto natoka leo kwa jina la Yesu. Sijaja kwa Mungu asiyeweza kuokoa. Mungu wangu anaweza kuokoa. Anaweza kuokoa. Anaweza kuokoa. Anaweza kuokoa. Na ataniokoa. Na ataniokoa. Haishidi kukuokoa, Biblia inasema anakuweka panapo nafasi. Anakuweka panapo nafasi. Watu wasikumbane bane panapo nafasi. Amen. Msimnganganiane wateja, na kuwekea wateja wako. Amen. You are own customers. Hallelujah. Amen. Do you listen to what I'm saying? Yes. Wewe niambie kitu. Inawezekana ni ushuhuda mgumu kwa watu wengine. But let me tell you very strange testimony. Very strange testimony. It's crazy, it's funny, but very strange. Do you know, ni kama kuja kufanya huduma kwenye mji huu, mimi au nikienda mji wowote, watu wengi nao kutana nao walikuwa wanaenda kwa kanisani. Hata wewe baadhi yenu amkuwa wa church kiivo kama nabipu nimesikizia. But do you know God had my clients? Yes. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya watumishi wengine. One of the reason why I will never fight any man of God, because aina ya washirika nao wahudumia mimi, huyo mtu mishi wa Mungu hata hawezi. Mimi nimeitiwa matukio. Ngiogie mwambie umesimama na tukio hapa. Huyu sio mtu, hili ni tukio linaloishi. Nimeitiwa matukio. One of the reason why I will never fight any man of God. Mimi nawaruhusu waseme wanavyonisema, wasiongee wanavyoongea, but I know. Hata mimi nikisema hivi, haya nawapisha. Endeleeni. Na kuambia mtaka nao siku ya kwanza, siku ya tumemiss PT bana. Meitiwa tukio. Ndivyo the same anointing that God has given me. It is going to you. Amen. Sija ukaacha kufungua duka. Sasa maduka yangu yamekuwa mengi sana mjini. You have your set of customers. Amen. Do you hear what I'm saying? Yes. Oh, this is prophecy for somebody here. Yes. Nasema hivi, you have your set of customers. Amen. I decree and declare in the name of Jesus, no loss. Amen. No loss. Amen. No loss this year. Amen. No loss this year. Amen. No loss. Amen. Nasema kabla hujalipa kodi ya nusu ya mwaka huu. Yes. Ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Utasimama mbele ya Mungu na sadaka yako ya shukrani. Amen. Kwamba nimeuona mkono wako. Amen. Sijafunga fremu yangu. Amen. Sijapata hasara. Amen. Nimeona ukinisaidia. Amen. Somebody holler hallelujah. Hallelujah. Shout no loss. Hallelujah. I serve a God who is a deliverer. Kabla losa haijatokea atanikomboa. Kabla losa haijatokea ananiondoa hapo. No loss. Yes. No loss, my sister. You have your set of customers. Nasema hivi, Mungu akitaka kukupa hela atakutumia hata malaika mpiga telo. Amen. That was powerful, son.
When I look at these boys, in my heart I say, even if nobody else will believe what I do, at least in my lifetime, I have proven to some people that God is alive. Amen. And God will make you shine more. Amen. And more. Amen. And more. Amen. See, sometimes God does not bless us because we need the blessing. Sometimes God wants to prove a point to some people. Amen. You need to hear that from deep heart. Yes. Sometimes God bless you not because you need a blessing. He bless you because He wants to prove a point to some people. Amen. That kumtegemea Mungu kuna heshima, kuna faida. Amen. So kuna watu wanategemea uchawi. God will want to prove some point to some people. Yes. The people you know. Amen. Na Mungu alivyo mbabe, anawaacha watangulie kwanza. Anaacha wao wakazane, waende, waonekane wametoboa, and then God now wakes up and say, are you ready? Mwezi wa kwanza najua ukwenda vizuri. Yes. Na ukatoa na malimbuko. Nilinyamaza kimya. Mwezi wa pili pia ulikuwa unajaribu kusimama simama. Nikanyamaza kimya. Mwezi wa tatu akakuonyesha wanasafiri huku na huku. Yes. Wanafungua mizigo hapa na pale. Yes. Nikanyamaza kimya. Yes. But April is mine, says the Lord. Watch what I'm about to do. Amen. Watch what I'm about to do. Amen. Hakuna kitu Mungu anaagiza kwa sababu hamna shughuli za kufanya. Hatuko hapa kwa sababu hatuna shughuli za kufanya. This is weekend. We could even stay at home with our kids. But God has called us here because He has a reason. Amen. And the reason is He wants to differentiate us. Amen. Tunatofautiana masaa watu wa Mungu. Tofautiana masaa. Unajua Marekani huwezi kufanana na Tanzania kwa sababu masaa. Tofautiana masaa. Kuna maeneo usiku unawahi kuingia. Na kuna maeneo asubuhi unawahi kutokea. Na tofautiana masaa. Haleluya. Rubani yoyote apimwe kwa umahiri wa kuendesha ndege. Rubani anapimwa kwa masaa aliyokaa angani. Shaliga baronde le haske ya dia. Rubani yoyote wa maisha haya tunayoishi anapimwa kwa masaa mangapi amekaa kwenye anga la rohoni. Hapa mwanangu unachanga masaa, unachanga masaa. Yes. Unachanga masiki kikija kikilipuka, kikilipuka. Yes. Kikilipuka. Yes. Kikilipuka. Yes. Kikilipuka. Na kitachelewa. Nasema kitachelewa. Mwezi huu hautaisha. Amen. We serve a God who is a deliverer. Amen. Ana mikono na mikono yake ni flexible. Anasema mkono wangu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Yes. Unaweza ukafika Chalinze, unaweza ukafika Kibaha, unaweza ukafika Kariakoo, unaweza ukafika Sinza. Yes. Unaweza ukafika Mwananyamala, unaweza ukafika Pugu. Yes. Mkono wangu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Amen. God is delivering somebody's business here. Amen. Biashara ya mtu yule karibia kuzama na iokoa. Amen. Kondo ule ule uliomtoa Petro asizame na maji. Yes. Yeah, Petro aliita Yesu uniokoe. Yes. Yesu akanyosha mkono wake. Yes. Akamtoa Petro kwenye maji. Naomba niseme biashara yako inatolewa kwenye kuzama. Amen. Kazi yako inatolewa kwenye kuzama. Amen. Chochote kilichotaka kuzama kinatolewa. Amen. Nasema kinatolewa. Amen. Falme anaita Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako ameweza kukuokoa na simba hawa? Yes. Ameweza kukuokoa na simba hawa. Sizungumzii yanga, nazungumzia Danieli. Unajua kwenye maisha kuna misimu na misimu. Naelewa? Inawezekana leo ni msimu wa Yanga. Nani ajuae msimu ujao ni wa Simba? Sisi tubaki tu kwenye ibada.
ila mfalme aliuliza, je, Danieli mtumishi wa Mungu, je, Mungu wako ameweza kukuokoa na simba hawa? I love the silence in the moment. You can imagine what goes on in the king. Kwa sababu maishani mwa mfalme hajawahi kuona mtu akikaa katikati ya simba wanaokula watu akatoboa. And then king is watching now. And he has already spoken. And he doesn't hear anybody speaking. I'm wondering what is going on in the heart of the king. My trusted and the most loyal servant is already gone. Before he dropped a tear, anasikia sauti kutoka kwenye shimo inasema, uishi milele mfalme. Yes. Na hii Danieli akuonyeshe kama ni vile ni vitu vya kawaida. Hakuanza hivi, unaona Mungu wangu aniokoa sasa, mmejaribu kuniua lakini mmeshindwa. The man remained in the protocol. Hakujitoa famu, alimpa mfalme heshima yake ile ile. You know that time when you were exalted and then you meet him, mtu ambaye alikuwa juu yako. Hii umeonyesha kwamba nilijua tutakaaga hapa, nilijua. Huhangaiki, unaambia tu uishi milele boss. Let your boss be your boss even when you are boss above him. Yes. It's a trick of life. It's a trick of life. I know to respect people and men of God who raised me even when I'm above them in the matter of physical. Daniel has said, wish milele mfalme. Mungu wangu, kwa kuwa sikumtenda lolote la hiana wala sina hatia mbele yako mfalme, Mungu wangu alituma malaika wake. Yes. Do you know kilicho mfanya Daniel ingizo kwenye tundu la simba? Unajua? Prayer. So not every time when we pray, we'll get answers that are good. Sometimes when we pray, we are pushed to the lion. You know why we are pushed to the lion? You know why we are pushed to the danger? So that we can truly see the hand of God. I pray and it got worse. Relax, baby. Relax, boy. Relax, man. Yes. Chill, brother. Chill. You know why? He's pushing you closer so that when he delivers you, you say, oh, God, I have seen your hand. Akikwacha hapa juu juu hapa, anasema, Mungu amenisaidia, lakini unajua pale nisingekuwa na akili pale ningefanya some of us, nimekwambia hivi, some of us we pray not because it is a good manner, we pray because this is the only way we know to success. Tunawafundisha, mimi nimwambia mke wangu, we teach our children to pray not because praying is a good manner, no, because it's the only way. It's the only way. So when I tell them, pray for food, not because I want them to know there is God, I want them to know it's the only way for breakthrough. Simwaminishe sana mtoto wako hela kuliko maombi. Amen. Even when you have money. Akwambia mama anaomba, anamwambia pray that God to give me money, even if you have it in the room. Because prayer is the only way. Anasema Mungu wangu alituma malaika. Read there. It is so sweet the way it is written. Wala usiangaike na Biblia mtu wa Mungu, kwa sababu hamna muda wa kusoma. Mambo ni mengi na wakati ni mchache. Tutakuwa tu tumeshatoka saizi. Twende baba. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba. Mungu amefanya nini? Amemtuma malaika wake. So the man was praying and God was sending an angel. Yes. Tutakuwa tukiomba hapa. Yes. Mungu anatuma malaika wake huko. Amen. And I like the way Daniel did. He never said Mungu ametuma malaika. Hajasema Mungu. Please. Mstari hujasema Mungu ametuma malaika. Amesema hivi,
Mungu wangu. He had to personalize the God. See? That time ambapo umekuwa na experience naye, umeziona show zake, alafu naambia hivi, Mungu wangu, naambia pale ofisini, Mungu wangu, kuna kitu atafanya. Wewe bosi wewe hapa ofisini kutotoka kile mbele. Relax. Mungu wangu. Unajua kikitokea kesho akija sasa hivi, I say Mungu wako. Yes. Ndio kile nakwambia, I have my God. And he delivers people. I don't know about you. Mwambie naye Mungu. Na Mungu wangu mimi. Yes. Kwa usidhanie kwamba wale simba walikuwa wameasiwa kama wale simba wa kule ambao mnapiga nao picha selfie. These were real lions ready to eat the man. Like yasema Mungu wangu ameafumba. Ndivyo unajua yale makano ya simba, makano ni hii hapa. Hii ajuu na chini. Hata aliafumba na ndicho Mungu atakachokifanya kwa watu wote na kusema sema. Amen. Atavifumba vinywa vyao. Amen. Nasema atavifumba vinywa vyao. Amen. Mungu atakupiga tukio moja. Yes. Moja, watu watanyamaza kimya. Amen. Atamtuma malaika wake kuwafumba vinywa. Amen. Sema Baba, tuma tena malaika wako. Tuma tena malaika. Tuma tena malaika wako. Tuma tena malaika wako. Surprise me again. Surprise me again. Surprise your people again. Surprise your people again. Nikiwa naomba sasa maombi yangu. Then we put it in our prayers. Amen. This is a famous story napenda sana kuitumia. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 5, anazungumza Mordekai mistari 10 ya mwishoni. Mordekai anaenda kwa Esther kumweleza Esther tukio ambalo Hamani amepanga kulifanya kwa Wayahudi. Ameandaa njama Hamani na mkewe na washirika wake. Ameandaa njama. Hiki ninachokiongea hapa nazungumza kwa ajili ya wale watu ambao watu wameandaa njama za kuharibia ofisini. Wameandaa njama za kuharibu wao na vitu vyao. Listen to this word and it will help you and it will change your life. Amen. Sometimes we need to understand these things ili tukiomba tusiombe muda mrefu. Uelewa unakupunguzia maombi mengi. Uelewa nakwambia hivi unakupa pumziko kama hujaomba. Father, I know by these scriptures, by this what I've read, these 5 minutes are enough for me to pray. Kalota baraka dabaya, I'm done. Lord, as my pastor said. You see, I'm giving you answer before the prayer. Yes. You know why? I'm giving you answer before the prayer so that kwenye maombi yako usiseme hivi, Baba naomba unisaidie, unioke, Father, I thank you. Kwa tunaingia kwenye maombi ya shukrani, wala sio maombi ya kuomba kitu kifanyike. Yes. Kumbe unaokoaga nilikuwa sijui. Thank you because kwangu mimi pia utanitumia malaika wako. Nimesikia mtumishi wako amemtamkia Cheche hapa kwamba alimtumia malaika mpiga telo. I don't know your angel anafananaje, but I know you are sending that angel. Yes. Unajua malaika mpiga telo? Kwenye Biblia unajua yupo? Je, ukumuona? Oh. See, if Biblia inasema malaika wake ni watumishi. Ni roho watumikao. Yes. Kwa Mungu akitamka kitu, anaenda kukifanya kitokee. Anaenda kuenforce. Mahakama inatoa order. Alafu kuna watu wanaitwa enforcers of law. Ambao ni polisi. Mahakama ikisema hiki kiwanja ni cha fulani, nyie mnaendelea kukataa. Haji hakimu kusema, wewe nimesema mimi mahakamani, unjue nimeongea, lakini hamtaki kunisikia. Zinakuja gwanda pale. According to the law, ni cha huyu pisha. Those are angels. Yes. Mahakama, the judge is God. Kwa God anatoa order and then angels are enforcing the order of the court. So Mungu akisema upewe, hawa wateja wote ni wakwako. And then kuna mtu mwingine anataka kuwachukua. And then God is sending his angel, nyamaza kaa pembeni. Kazi ya maombi ni ku energize angels. We pray so that we can energize them. Kwa sababu malaika wanatumia neno la Mungu kufanya kazi.
Sasa malaika ni roho watumikao. Lakini pia kwenye kitabu cha Zaburi 103 anazungumza na hivi, hawa malaika wanalitendea kazi neno la Bwana. So when we pray the word, angels are taking it into action. Yes. So Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israel, hawatatoka hivi hivi. Kila mmoja siku ya kutoka asubuhi aende kwa Misri, wakatake, sio wakaombe, wakatake vyombo vya dhahabu na fedha. Kumbuka jana na juzi wale watu walikuwa wanawachapa mijeredi. Leo unafika mlangoni kwako naambia, "Visikiliza, niliona dhahabu juzi kwako." Nao Biblia inasema hivi, wakapata upendeleo. Kapia, "Wewe uliona ile, nazo nyingine. Kuna hizi pia, chukua. Kuna hizi chukua." Can you imagine? What was that? Mji mzima, nchi nzima ilipigwa pumbaa. Nasikia watu wanatumia majini huko, yanawapumbaza watu. Watu wanapigia kura mtu anambia hawamtaki. Maana yake nini? Wanapigwa tele na jini. Huko ndani anasikia, yani kwenye akili yake, akiangalia pale, anaona anampigia mgombea anayemtaka. Lakini huku roho ni za, lakini huyu nampenda kweli, ila ngoja tutumpigie huyu. How? Kabisa anatoka nyumbani, anaenda kununua duka la swinswinswi kapilima. Ila akifika mjini, akiangalia duka, analiona la swinswinswi lile pale. Ila anasema hivi, kama sijaenda pale, nasikia, utasikia, nasikia ndani yangu niingie hapa. Ile ameingia, tutasema, haisee kumuona hiki. Halo, nilikuwa naenda pale, lakini ngoja kwanza nianzie hapo nachukua. Akija kushtuka, hela ya kuendea pale haipo. Asema, wacha nirudi nyumbani, nitakuja siku nyingine. Hela tunayoitegemea ni hii. Mwenye nguvu ndo atakayechukua. Na usiku wa leo Mungu anakupa nguvu. Amen. Usiku wa leo Mungu anakupa nguvu. Amen. Usiku wa leo Mungu anakupa nguvu. Amen. Tunapoomba hapa Mungu anakupa nguvu. Amen. Malaika wanaachiliwa ku enforce. Amen. Watu hawatakiwi kutufanyia vitu kwa kupenda tu. Yes. Wao nimejisikia mnakufanyia. No, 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 no. They have to be pushed. Amen. Ndio hiyo itakusaidia kuondoa kuwategemea watu na kuombaomba. Amen. Kwa mtu akija kukuombea hapa kwa hivi, unajua mimi nakusaidia, mbia no bro. Haujaje hapa kwa sababu unanisaidia. Nilikushughulikia Jumamosi. Namuona Mungu akiachilia malaika wake this week. Amen. Kesho ni Jumapili, ni weekend najua. Yes. Na saa hizi ni usiku najua. Yes. Lakini kuna watu mtafika nyumbani mnafungua email hivi, kuna barua zimetumwa za promotion. Amen. Miracles will be happening to you in the name of Jesus. Amen. Do you believe? Yes. Do you believe? Yes. May you see what you believe. Amen. Esther anaambiwa na Mordecai, Hamani amepanga kutuua. Nataka nikuonyeshe power of prayer and then we start praying. Yes. Mordecai akamwambia Esther, "You need to do something to help us." Yes. "As the people, our species about to be taken away." God the deliverer. Esther akasema, "Mfalme amenizuria kuingia kwenye ua wake. Na ni sheria ya Uamedi na Uajemi kwamba mtu yoyote ambaye ataingia kwa mfalme bila kuruhusiwa sharti ya uawe." Mordecai akamwambia, "That's not an excuse. I don't know what you're going to do, but you need to help us." Yes. See, what I've seen from that scripture, aliyekuja kumtuma mwenzie ni Mordecai. Ila Esther alipo realize nafasi yake, yeah, ndo akamtuma Mordecai. That's how life is. Whenever you realize your position, you'll be sending those who have been sending you. Mordecai amekuja pale na mkwara, ambia nenda akamwambia mfalme, akamwambia, "Sikiliza, na mimi nakutuma." Imeandikwa hivyo, akamwambia Mordecai, "Nakutuma uende." Kawaambia Wayahudi wote,
wafunge siku tatu, waombe. And in that prayer, as they will be praying, I will be also praying in here. Alafu nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, nitauza kinyume cha utaratibu, nitapata hiyo kazi kinyume cha utaratibu, nitaolewa kinyume cha utaratibu. Amen. Dada zangu mjini watu wanawatia pressure. Oh, sijui ukizaa watoto. Kinyume cha utaratibu, kuna mtu anaolewa huko ndani. Nasema kinyume cha utaratibu, kuna mtu anaingia kwenye ndoa. Sema kinyume cha utaratibu. Kinyume cha utaratibu. Hallelujah. Amen. Usianganishe matatizo ya watu kayoka ndio yakawa kwako. Yes. Wewe. Wao saizi wako kwenye party. Wewe unaomba sherehe yako iweze kufanana na ya kwao. Ndio kile ninakwambia, uwekezaji tu wa kawaida tunatofautiana. Akaambia nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? My sister, usitaki vya kwako vile vinaenda tu kwa utaratibu. Vuruganya mambo hapo katikati. Somebody need to be employed kinyume cha utaratibu. Amen. Mwaye kusikia kwamba umeingia kwenye ofisi ambayo haikuaga na hicho cheo. Ile kwa sababu tu ni wewe uko hapo. Hicho cheo kimewekwa. Yes. Siku unaondoka, cheo hicho kimeondolewa. Yes. Au mwaye kuelewa ile ambayo anaajiriwa tu mtu Jumatatu. I think this is a prophecy for somebody. Yeah. Anapewa mtu promotion Jumatatu, anateuliwa kuwa waziri au anateuliwa kuwa mtu fulani. Alafu akiingia ana endorse jina lako. Baada ya wiki ametanguliwa. Yaani vitu vinatakiwa vitokee kinyume cha utaratibu. Ukienda kwa procedure unaeleweka sana. Maisha yako yanatakiwa yaje matukio ambayo kila mtu akikana sasa hivi, ah, we need to audit you. Yes. Kukiwa na utaratibu sana, hakuna equation ya Mungu. Lazima watu wafike mahali waseme ni kweli walitoka Misri, walitoka. Lakini hii miguu yao inaonekana walielekea paka kwenye bahari. Walipofika kwenye bahari tunaona maji. Where are they? Which way did they use? Then tunasema God factor. Then God factor. Ile wazee walipita hapa, wakapita hapa. Hiyo kila mtu anaweza kufanya. There must be God factor. Anasema hivi, aliwabeba kwa mbawa kama tai. Can you imagine? Wakati wao mnaona wanatembea kwa miguu, kumbe Mungu kawabeba. Oh Jesus. Yes. It is written in the Bible. Wakiwa wanatoka kule, anasema aliwabeba kwa mbawa zake kama tai anavyobeba watoto wake. Walibebwa kwenye mbawa za tai. Do you think walibebwa physically? Roho zao zilibebwa. Maana Mungu ni roho. Kwa hiyo rohoni kwenye ulimwengu wa roho, kila attack shetani aliyokuwa anarusha kwao. These guys were very far, very far. Devil could not reach there. Devil is a snake and a crow, and an ego is a bird, is flies. So physically tunaonekana tunatembea, but spiritually, yes, we are carried in eagle's wings. Amen. Please read there. Read there on the eagle's wings. Listen to this. Kumbukumbu la Torati, yes. Sura 32. Kumbukumbu la Torati 32. Anzia mstari wa 10. Mstari wa 10. Let's go there quickly. Yes. And then we go back to Esther. Yes. I'm waiting for you. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake. Sehemu ya Bwana ni watu wake. Yakobo ni kura ya urithi wake. Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimkuta kwenye nchi ya ukame na jangwa tupu litishalo. So Mungu alipowatoa wana wa Israel kwenye nchi ya Misri, alipowatoa design ni kama aliwaacha. Yes. Kwa sababu anasema aliwakuta. Yes. Aliwakuta maana yake aliwaambia atangulieni. Wakaenda huko katikati kukawa na matukio mengi. And then he found them again. Yes. Wakiwa jangwani. Yes. And they see what God did alipowakuta jangwani. And this is what God will do kutokea hapo alipokukuta. Amen. Jokie anakuambia mwambie Mungu alikukuta popote pale.
hatembei na wewe, anakubeba. Haijawa rahisi kufika ni mkono wa umenibeba. Wait, you cannot sing that song if your life ina utaratibu maalum. Lazima kutokee vitu ambavyo watu kuuliza maswali, unaambia kwa nini mchakato ulikuwa hivi, lakini hapa mkono wake ulinivusha. Bwana akakuvusha usiku huu. Amen. Narudia tena, Bwana akakuvusha usiku huu. Amen. Sema Mungu wangu anawavushaga watu kwenye bahari. Mungu wangu anavushaga watu kwenye bahari. Kwenye ila kwangu na mimi ananivusha. Ila kwangu na mimi ananivusha. Sema Bwana unanivusha. Bwana unanivusha. Napokea kuvushwa. Napokea kuvushwa. Sema navushwa usiku huu. Navushwa usiku huu. Navushwa kwenye ile changamoto. Navushwa kwenye ile changamoto. Sitaingia kwenye janga la wazazi wangu. Sitaingia kwenye janga. Sitaingia kwenye janga la ndugu zangu. Sitaingia kwenye janga. Sitaingia kwenye janga la watu wangu. Sitaingia kwenye janga. Sitaingia kwenye janga la watu wa rika langu. Mimi navushwa. Mimi navushwa. Navushwa. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navushwa. Navushwa. Ananibeba yeye. Ananibeba yeye. Ananivusha yeye. Ananivusha yeye. Aliwavusha. Aliwavusha. Wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Kwenye bahari. Kwenye bahari. Yeye simama mbele yao. Yeye simama mbele yao. Na mimi ananivusha. Na mimi ananivusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ananivusha. Ananivusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitakuwa wa kawaida. Sitakuwa wa kawaida. Ananivusha. Ananivusha. Ananiondolea ukawaida. Ananiondolea ukawaida. Ananivusha. Ananivusha. Ananiondolea kushindwa. Ananiondolea kushindwa. Ananivusha. Ananivusha. Shala baraka soli barata liteleke tuliga rata italika radabati soli baraka rondeka sotele baraka yatesha lita la barata te reka toteli la barata yatesha kala take your time yandiso lepas akadia torate soli baraka lito liga radabasata la labade yandise leke tulida la labadade yedeka soteli na maradagadea yandizo teka toriga daradabade yandija nakatala na mandi rito mozata. Unaweza kunivusha. Unaweza kunivusha. Unaweza kunivusha. Nimeuona mkono wako ukiwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Unanivusha. Kwenye ila kwangu unanivusha. Sitafia hapa. Hawakufia kwenye ile bahari. Hawakufia kwenye ile bahari. Sitafia hapa. Sitaharibikiwa hapa. Navuka. Navuka. Naenda leo nyingine. Naenda nchi yangu ya ahadi. Naenda kwenye ulichoniandikia. Salipa barane. Ropa kalaya. Shala pakeke. Shala tapara. Ropa kaya. Ropa kaya. Rapa kalaka. Talipa rado. Shala baya. Haragazia. Somebody pray. Somebody pray. Haragazia to. Itarana matizino. Retoso notapa. Yanigarana mande yadusha mande barada yadada kito itakapala kugete izalide gelazi riano manusa lata perala la patatelia arata patija merita barata kae itarane matoyeda randeda katela lilapo yanduso lonte kapa yadosha ta perido kosalato yarada basatorina raduda kayeda itarana nando rika katina mando ritoko zona mando raka katara mande ila katala mandio rika katira mando. Sio kesho ni leo. Sio kesho ni sasa. Sio kesho ni sasa. Biashara yangu inavushwa kipindi hiki cha changamoto katika jina la Yesu. Kwenye deni hili unanivusha. Kwenye issue hii unanivusha. Unanivusha. Sijui utafanya fanyaje, lakini najua unanivusha. Sijui utafanya fanyaje, lakini unanivusha. Unanivusha. Upepo ule ule uliogawanya bahari ya Shamu unagawanya hiki kikwazo. Kalipa gagayega rapalakata toli pareba loda paye rapakalo sakalipa gada shapatarika repalaya toli barada shale barada rato taradaba yada sata telido karana nono yandu satala telido namasili namo yada nashetea. There is a way, my sister. Kwenye hiyo bahari wao kuiona njia, ila yeye aliona, ila yeye aliona. Kwenye hiyo changamoto wao kuiona njia, ila yeye aliona. Kwenye hiyo issue wao kuiona njia, ila yeye aliona. Oh, there is a way.
way in that challenge. There is a way in that challenge. Aifungue hiyo njia. Aifungue hiyo njia. Usiku huu, aifungue hiyo njia. Shabaraka ba. Leba ya kata. Mambo yafunguke. Njia zifunguke. Shabara yakosote. Toliga bare. Rabaka ya. Tola bara. Itarabaka ya. Show me the way. Rato zakatelado. Rito telida gada. Yani telika rede badi. Etelina mandi labide. Kerina nuzalinda baridi. Arunde berite kutaradi. Nirede baridi kitale. Parandiga lite kutulila. Paragalika sutiliva. Ito luto sotaya. Pemide liga rina nando. Yandiga zonde mandegala. Yadija izalendea. Yada satala. Reto zolotena. Iratetelina mande. Atalando zelika, talakarina mandio, haloda mandi duliha, telite telenando, ratakata, itakalado da sho, resa takashata, yakatare na mande, karaga baragata, yada shata, yada bashata, terika shata. Kinyume cha utaratibu, kinyume cha utaratibu. Watu hawapitaki katikati ya bahari, ila watu wako walipita. Watu wako walipita, na mimi napita kwenye hii jambo, napita kinyume cha utaratibu, napita. Kazi yangu nitaiona kinyume cha utaratibu, cheo changu nitakiona, heshima yangu nitaiona. Heli barata, toli kabaya, toli barata, toli baya. Send your angels to open the way. Shala baraka nebaya, toli bagagaya. Soke geba, takabara. Soke bagagaya, shande barata. Yandizo tekarade, yando shapa. Yandizo lina ma, telida na maratera. Tarakalite ketolada, radiza. Lift your voice and pray. Yande shata. Pazia sauti yako, pazia sauti. Tiako taraklato yendizora tarale bayato terido na barata yakashate mandi. Aliyeyafanya yale anaweza kufanya tena, anaweza kufanya tena, anaweza kufanya tena. Don't faint, pray. Don't faint, pray. Lianae, lianae. Alimsikia Hana, atakusikia. Alimsikia Esther, atakusikia. Aliwasikia wana wa Israel, atakusikia. Hola para, toli baya, keli baha, tora baha, rebala, sobale, yadika bashati, aroko patari. Shaliga rede bato yataso dekada yandasa kata yandika thale idaka baladi rakosata rakopadea shandelato yakatoya idaradaba yate yatopadia terido kato yandana. Hatutaishia waipoishia wenzetu, hatutaishia waipoishia wazee wetu. Tunakata, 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 tunakata kwa jina Yesu. Sisi tunavuka, sisi tunavuka, tunavuka. We are delivered, we are delivered, we are delivered. Hukumwacha Danieli afie kwenye mtego wa adui zake kwa jina Yesu. Hatutafia kwenye mitego yao, hatutafia kwenye mitego yao. Waliotega yatuue kwa jina Yesu. Wanaingia wao, watafia wao hapo. Sisi tunatoka, tunatoka, tunavushwa. Galabaha rebalaka tone manda rabakato shabaleba rabakala rikosoli arotoliza liba italaki dilila telidele labarido zondi torito italati arani garedo yandika sulingaba yandidalata italade bata rato jima telile berini anduse libera tondora rabayalo tandiradia iradane mato tondiredega yandida yadabashate itarada bati yaradi dade yadosaba paradi arakatalaba yadeshata paradudia erite nemareto yandiza likarada ikalakutar yakatane karagalakasite isarateto yadoshatelama ratotina erito toranima yandizorita terido na matule eretetelelaba ratozoloto retuzedi badi atate itapalato kote itatapareti arenda kita yandidoria antozida rido dishale taria ladone eberida yadagabare izarate kayado yaduzata. Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Weka uhakika, weka uhakika, ondoa mashaka, weka uhakika, ondoa mashaka. Ongea kwa ujasiri, sema kwa ujasiri, ondoa mashaka. Huu ndio ujasiri
tulionao kwake, tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Yeye anatusikia. Hatubahatishi. This is not trial and error. We know. We know what is going to happen after here. We know he will deliver us. We know he will push us. We know he will lift us. We know he will cross with us. Yapia shataye badia. Teridi kizone ketele badia. Taridi kizolinga rigadea. Bete tele berene katorina. Yate kezere ne mandidida. Rata telida da katidi. Arata tole ne mazelela. Ila marone marutina. We are not trying. We are not trying. We are not trying. We know what will happen after here. Atatuvusha. Tutaonekana tumevushwa. Tutaonekana tuliosaidiwa. Elipa. Rebila. Toliba. Legira. Soligaya. Telibara. Seligobara. Kosotolota. Yadoza liboroto. Itoporizabia. Etelonasota. Yedegereto kado. Ratosalena. Ratokalabato. Yadizato. Rata. Yakataranabaya. Yadizaranabayadi. Arandi Barati. Ereto Telelaba. Radozala Karina. Yadiana Galatia. Yadizalita. Parandiki Zalita. Ondo Baranamaso. Indalaba Shatila. Ridaginamande. Rico Zotoko Jati. Aragadini Garota. Marandola Barida. Yadikizili Corida. Yadizarico Toradia. Maria Gotones Arada. Yadizalete Berenina. Tandi Rodade. Terina Garida Bate. Rico Zore Caradia. Arataba Shata. Rico Sotarada. Yadadia. Terico Doja. Ikataleka. Yakazote. Teridate. Jarete Tele. It is recorded. Aliwavusha watu wake. It is recorded. Aliwavusha watu wake. Sisi pia ni watu wake. Tulioitwa kwa jina lake. Anasema tukiomba, tukiomba yeye atasikia. Tunavushwa. Tunavushwa. Biashara zetu zinavushwa. Kazi yetu inavushwa. Hali yetu ya uchumi inavushwa. Kariya zetu zinavushwa. Elipa yakata. You are crossing. We are crossing. We are crossing. Another level. Another level. Tumeichoka level hii. Take us into another level. Tumeichoka level hii. Take us into another level. Take us higher. Take us higher. Take us higher. Delibara. Sheri boga. Rebelika. Mentole bareba yala. Aroto barana kazulila. Retele baride keto. Ratu jala baridi kido. Rondoko zala bara. Yandaro tale. Tarida barutote, yezolo di baharano, yadosha karani bayota, terienda kabarana kaso, yandizore nonato, itarana mazini gida, yandekarana bata, yatai danonashi, aroka paragadai, itarana mazini nala, hundo koprodusha kata. Sema kwa jina la Yesu. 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 Aliyefanya jana. Aliyefanya jana. Aliyefanya jambo. Aliyefanya jambo. Anaweza fanya tena. Anaweza fanya tena. Anaweza fanya tena. Anaweza fanya tena. Kwa uwezo ule ule. Kwa uwezo ule. Kwa nguvu ile ile. Kwa nguvu ile ile. Aliwavusha wale. Aliwavusha wale. Anaweza nivusha na mimi. Anaweza nivusha na kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navushwa leo hii. Navushwa leo hii. Msaada wake unanisaidia. Msaada wake unanisaidia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea msaada wake. Napokea msaada wake. Hallelujah. Amen. Listen to this. Yes. Listen to this. While you are still in the mood of prayer. Listen to this. You see, maneno yanaumba. Yes. Na maneno yanaumba sio maneno ya Kiswahili, maneno yake. His words are creative. Yes. His words are like a sword. Ndio maana nasema hivi, upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Kumbe neno lake ni silaha. Yale aliyoyafanya jana ni silaha ya kushindia ushindi wa leo. Aliyoyafanya jana ni silaha ya kushindia ushindi wa leo. Yes. Aliyoyafanya kwa watu jana ni silaha ya kushindia ushindi wa leo. Yes. Matukio yake ya jana na juzi ni silaha ya kuconfront challenge ya leo. Yes.
Kumbukumbu la Torati anasema aliwakuta kwenye jangwa. Yes. Akawachukua. Yes. Angalia alivyowachukua, nini kilitokea? Alimzunguka akamtunza. Alimzunguka akamtunza jangwani. Yes. Jangwani. Yes. Hakuna mshahara kule. Yes. Jangwani. Hakuna kazi waliokuwa wanafanya. Jangwani hawakuwa wanalima wala kupanda. Yes. Aliwatunza. Yes. My sister, my brother. Yes. Anakuzunguka kuanzia usiku huu leo. Amen. Anakutunza kwa njia zake. Amen. Atakutunza kwa njia zake. Amen. Nasema atakutunza kwa njia zake. Amen. See. Let me tell you my sisters who are here. My beautiful sisters. My beautiful sisters. Listen to me. It is not a man who can keep you. God can keep you. My brothers, don't find a woman to keep you. God can keep you. Yes. Aliwazunguka. Nini maana kuwazunguka? Come. Maana yake alikuwa anafanya hivi. Walk. Okay, funga macho. Tembea. He was busy protecting, making sure these people are not going in the wrong direction. Yes. Anawazunguka. Yes. Akiwa because kwenye ile jangwa hawakuwa wanaijua njia. Yes. Hawakuwa wanaijua njia. They were walking blindly. They didn't know lini watamaliza ile njia. Mind you, 40 years. And the Bible says walikuwa wakizunguka eneo lile lile and they didn't know why, because they didn't know the way. Yes. Hawakushtuka hata kushtuka kama tulipita jana. Blindly keep on moving. Let your inner eyes expecting him. Tarajia yeye. Amen. Mtarajie yeye. Nasikia sauti inaniambia niseme hili neno. We know what will happen after here. Amen. Baada ya kuomba, we know what will happen. Amen. He will show up. Amen. We are not trying, he will happen. Amen. Hallelujah. Amen. Wakikuuliza what happened, tell them I am happening. Anasema aliwazunguka. Yes. Aliwazunguka akiwatunza. Yes. They were walking blindly. They didn't know where they were going, but he was there, surrounding them everywhere. This is how God will be beginning to deal with your life from tonight. Amen. If you believe that, can I hear loud as amen? Amen. Can I hear loud as amen? Amen. That's my life. That's my life. I worry nothing. I worry nobody. You know why? Amenizunguka ananitunza. Amenizunguka ananitunza. Whenever I need any necessary thing, it is there. And when necessities are over, whenever I need any luxury thing, it will also be provided. The Bible records it. See? Kama historia itatukubalia kwamba walipita jangwani, waliishi jangwani miaka 40, historia pia ituambie walinunua nguo kutoka kwenye duka gani. The Bible says nguo zilikuwa zinakuwa na wao. Ah! Size ya t-shirt inaongezeka, size ya jeans inaongezeka, anashona ukiwa umeendelea kuvaa boy. Hawata kuona umechaka. Amen. Ah, hawata kuona umechaka. Amen. My sister, my brother, you will keep on glowing. Amen. You will keep on glowing. Amen. Nasema la kwako halitafeli. Amen. Sema langu halitafeli. Langu halitafeli. Mimi kama walivyo watumishi wengine na huduma nyingine, watu wanakujaga na kuondoka. Yesu mwenyewe kuna watu walimuacha. Mimi nikijiangalia na hao walioniacha nikiwa Morogoro, my friend, I'm still young and glowing. Walioniacha ni maajuza wengine. Every day shrinking. Sijatukana, hata wao kijiangalia kwenye vioo ni mashuhuda.
I look better than the way they are. People who left you, yes, the next time they are going to meet you, yes, you'll be glowing more than them. Amen. Nasema utaing'aa kuliko wao. Amen. Sisi tuna upako unaotunza. Sema hatutachakaa. Hatutachakaa. Sema sitachakaa. Sitachakaa. Sema sitachakaa. Sitachakaa. Kuanzia ngozi mpaka mavazi. They left you thinking you will China. No, you're not China, my friend. Amen. I don't know what you will be, but what I know, you're not China. Amen. You cannot have glory and fail to shine. Every after glory, what next is shining. Arise and shine. Thy glory has come. When the glory come, shining next. Yes. Asema, nguo zao. Do you know Biblia ilibidi iandike? Yani, Biblia ikiandika kitu. Unajua Mungu ana mambo mengi ya kutueleza. Ukiona amekiandika kitu, usikipuuze. Ni necessary. It was a necessity to be written there so that you can read. As having nguo zao, hazikuchakaa mwilini mwao. Nguo zao hazikuchaka mwilini mwao. Na waza, lazima waliondoka na mabegi yao ya nguo matatu. Sio kama walikuwa wanavaa nguo moja tu. Walikuwa wanaoga wale. Kwa alikuwa akienda kabatini kuchukua nguo, anaikuta imeongezeka size. Inashona saa ngapi? No, let's think together. Lazima walikuwa na nguo zao nyingi. Kwa ni uongo kusema kwamba walivaa nguo hiyo hiyo moja, walivaa jeans miaka 40. Mhm. Ukweli ni kwamba walikuwa na nguo zao nyingine kwenye masanduku. Si ndio? Yes. Si tunakubaliana? Yes. Kwani wewe ukisafiri unasafiri na nguo moja tu uliyoivaa? Walikuwa na nguo zao nyingine kwenye mabegi yao. Sasa wamerefuka. Wakienda kuikuta aliyoikunja jana, akivaa leo imeongezeka size. That is your God. That is your God. Kwenye kila age na kila size nitakayofikia, ana nguo maalum zimeshapangwa kwa ajili yangu. Yani kuna kiwanda size kinatengeneza kiatu special for me. Kinatengeneza, hey my friend. Oh yeah, kabaya. Hakuwa natania. Alivyokuwa anasema hivi, waangalieni ndege wa angani. Hasema angalieni maua ya kondeni. Hayapande wala yavuni wala yasokoti. Hapa mwambie hivi, Solomon pamoja na fahari yake yote hakuwahi kuvikwa kama moja ya hayo. Alafu aseme hivi, msiogope nyinyi, maana baba yenu wa mbinguni anaweza kuwavisha Louis Vuitton, Alexander McQueen, Gucci. Yesu amesema baba yenu wa mbinguni anaweza kuwavika. Hasa ile neno kuwavika, vitu vilivyo vema, fahari njema, unaondoa pale, anaweza kuwavika, unaongeza pale mbele. LV, Gucci, Alexander McQueen. Baba yenu wa mbinguni anaweza kuwavika. Umekaa hapo una mawazo. Why don't you say Jehovah? See? I don't know what to wear next Sunday. You will wonder. Somebody is calling you. Nimekaona kagauni hapa, nimeona kana kupendeza. Can you come and take it? Yes. I sometimes natamani nitoe shuhuda zangu, lakini naogopa vizia mkasema jamaa anajivuna. Na nyamazaga kimya waongee wengine. Nisi nikaonekana mjivuni. I tried one day to explain the cost of what I'm wearing and everybody was panicking. So now I've decided to chill. You just look at it and Google for yourself.
anaweza kutuvika. And for your information, we don't buy everything. Nambia, I saw you wearing something. You looked nice that day. I thought this one will look good to you too. Cheche pale ni shahidi. Nimefika Mbeya juzi. Somebody was already waiting for me. Mbeya, hayuko da, yuko Mbeya. Anasema we went to Dubai. We did what we did and then we thought this sneaker will be nice for you. Mtumishi wa Mungu. It was Alexander McQueen. Mtumishi wa Mungu. I am putting on it right now. I didn't buy it. Mimi nimekataa mguuni mwangu kuweka kitu chochote cha ovyo. Yes. Biblia imeandika ni mizuri kama nini miguu yao, sio mikono, miguu. And then niweka tu makobazi, wewe shindwa wewe. I won't put enough dollars on my feet. How put it? Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. And I just put whatever. Leave me alone. Allow me to enjoy myself. See, tukiwa tunaomba, they will never discuss our prayer. They will never discuss that they prayed this day. They will never discuss. But they will discuss the aftermath. Na ndio kazi yao. They are loud. News makers are not news watchers, they are not news writers. Kazi yetu si ni kutengeneza news, kazi yao ni kuzichukua na kuzipublish. Ndio kile nakwambia, make news. Anasema aliwatunza. Sema atanitunza. Sema atanitunza. Sema kwa ujasiri. Atanitunza. Sema nina vitoto viwili na atanitunza navyo. Kama unako kamoja unasema kamoja. Kama unao vitatu sema vitatu. Kama una 16 unasema 16. Sema nina vitoto vyangu viwili na atanitunza navyo. Mtu akikutunza, mtu wa Mungu analipa na kodi yako ya nyumba. Yes. Akikutunza na hakikisha unakula vizuri. Yes. Akikutunza na hakikisha unavaa vizuri. Amen. Jokie kama ajaza mlizo na mpango wa kuweka vingapi duniani. Vyote utakavyochagua kuviweka, ana uwezo wa kukutunza navyo. Acha mashaka mtu wa Mungu, ukijisikia kufyatua 30 wewe tu mama. Atanitunza. Atanitunza. Sema sitachaka. Sitachaka. Sema sitachaka. Sitachaka. Sema sitachaka. Sitachaka. Sema sitachaka. Sitachaka. Inatakiwa watu fahamu kwa namna hii. Wale watu wakiwaga kwenye, yani ukitaka kuona uzuri wa nchi ya Tanzania, kama kuyuni Jumapili. Yes. Watu wakiwa wanatoka, vijana watanashati, mabinti wa rembo. Yes. Unaona vitu vina glow namna hii. Yes. Watu waje kutuuliza tunatumia mafuta gani? Wakijichanganya kukuuliza unatumia mafuta gani? Ni hela hiyo my friend. Yes. Ni biashara hiyo tayari. Amen. Wewe unanunua kipodozi chochote unaambia natumia hii lakini sasa hivi havipatikani sana ila mimi najua vinakopatikana. Kule nako patikana vinauzwa 30,000 hata kama vinauzwa 12,000 mtu wa Mungu. Jiongeze. Yes. Ni hela hiyo. Yes. Hallelujah. Amen. Mungu anawaleteaga hela nje nje. Tumia ise ngozi yako nzuri, unatumia mafuta gani za? Mimi natumia tie ya kati. Wewe! Ndio mimi najuaga mahali yanakopatikana. Ngoja nikienda nitakwambia uniagize. Agizika tu mtumishi wa Mungu. Ukiagizika unaweka na nauli yako pale juu. Hallelujah. Sema ananitunza. Ananitunza. Quickly baba tumalize watu waende nyumbani wakarambarare alafu amke asubuhi waje kwenye ibada. Alimzunguka akamtunza. Alimzunguka akamtunza. Akamhifadhi kama mboni ya jicho. Imagine. Akamhifadhi kama nini? Mboni ya jicho. Mpitishie jina lako kidole namna hii kwenye jicho lake. Unaona anavyoepesha uso wake? Unaona anafanya? Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anawaepusha
na kila ubaya. Yes. Anawaepusha na kila ubaya. Yes. Hallelujah. Amen. Kama walifika. Yaani wale jamaa walikuwa nakufaga, Mungu akijisikia kuwaua. Sio mtu mwingine anawaua. Mungu akiona amemuudhi anabamiza. Aina walifika salama. Hakuna mchawi wala mshirikina mwenye uwezo wa kukondoa kwenye uso wa nchi. Amen. Atakulinda kama anavyolinda mboni ya jicho lake. Amen. Lazima akawahifadhi kama nini? Mboni ya jicho. Ndio mimi huyo. Kanzi kakitokea tu kwenye jicho lako, unajua unafanya pa. Ndivyo ambavyo adui zangu Mungu anavyowafanya pa. Kula makofi ya kutosha. Kuna watu wanapitia vitu wanavyovipitia kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, vitu havikai, havitulii, awali wakashiba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewatia makofi. Kwa nini? Walijipendekeza kwenye maisha yangu. Hawezi wakashiba. Mwambie ni adui zangu hawatashiba. Adui zangu hawatashiba. Watu wa Mungu. Kazi ya huruma mwachieni Mungu. Wewe shughulika nao. Huruma atawahurumia nani? Mungu. Hallelujah. Mtu mmoja aliambiwa hivi. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi. It is the work of God to judge men. I don't judge. But it is my job to send them there. Kazi ya Mungu ni kuwahukumu. Mimi siwahukumu. Ila ni kazi yangu mimi kuwapeleka. Nawafuta. Kifika huko atamalizana naye. Huruma anayo nani? Mungu mwenyewe anajua mimi ni mtu tu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ananilinda kama mboni ya jicho lake. Kama ambavyo jicho la mtu aliwezi kupatwa na mabaya. Akiwa anatizama. Akiwa anatizama. Ndivyo ambavyo Mungu hataruhusu. Ndivyo ambavyo Mungu hataruhusu. Mabaya yanipate. Mabaya yanipate. Akiwa anatizama. Akiwa anatizama. Mtu wa Mungu, maombi ya leo yamekupeleka mahali. Amen. Sema nimevushwa mtu wa Mungu, nimevushwa. Nimevushwa. Sema pitii nimevushwa, asante, nimevushwa. Nimevushwa, asante. Hautakwama. Amen. Nasema hautakwama. Amen. Hautakwama. Amen. Walifika kwenye bahari ya Sham. Yes. Farao akajua ndio mwisho, waendelee wewe. Wewe usipoiona njia Mungu kaiona. Amen. Hicho alichosema hakina njia Mungu kaiona. Amen. He will show you the way. Amen. This is a prophecy to you. He will show you the way. Amen. Kwenye hilo ambalo hujui nini ufanye, he will show you the way. Amen. I say he will show you the way. Amen. This is the answer to your prayer. He will show you the way. Amen. He will show you the way. Amen. Then what happened? Mfano wa tai atarishaye kiota chake. Uh-huh. Na kupapatika juu ya makinda yake. Uh-huh. Alikunjua mbawa zake. Alikunjua mbawa zake. Akawatua. Akawatua. Akawachukua juu ya mbawa zake. Can you imagine? Kwa nyinyi mnaona huko anakanyaga na gagula za mguu. Pakata, pakata. Kumbe yeye aliwachukua kwenye mbawa. In the spirit, my friend. Yes. We are not walking in the street of Dar es Salaam. In the street we are flying. We are flying. Mwambia yako, some of us we are flying every day. Wao wakiwa wanapaa na ungo, sisi tunapaa kwenye mbawa zake. Yes. Maisha ni kupaa. Amen. Wao wapae na ungo, sisi tunapaa na mbawa zake. Amen. Tunapaa na mbawa zake. Amen. Aliyepaa, my friend, afanani na anayesafiri na gari. Aliyepaa na masaa machache sana kufika kwenye hatima yake. Kwa hiyo usipate pressure wakitangulia, wewe utumie gari zao. Wewe unapaa kwa mbawa zake. Usisumbuke moyo wakitangulia, usipate pressure. Yes. Hallelujah. Amen. Sema nimekaa kwenye mbawa zake. Nimekaa kwenye mbawa zake. Gogi anakuambia wewe unalinga kwa sababu unabebwa. Usitaki kujisifu hapo, unabebwa. Mwambie kuna mtu anakubeba kwenye maisha. Mwambie ni kweli. Bwana ananibeba.
kwenye mbawa zake. Esther anamwambia Mordekai, nendeni mkaombe. Yes. Na mimi nitaomba. The Bible says they prayed. Avanza venitaingia kinyume cha utaratibu. Watu wa Mungu, bahari kwa kawaida hainaga barabara ndani. Ila kuna watu walitengeneza barabara ndani ya bahari kinyume cha utaratibu. Kuna watu mtatengenezewa vyeo kwenye hizo ofisi kinyume cha utaratibu. Kuna watu mtapelekwa kwenye ofisi ambazo mnahamishwa kinyume cha utaratibu. Sema kinyume cha utaratibu. Kinyume cha utaratibu. Shoyo kuna ile unaingia tu kwenye ofisi fulani ndio unapewa promotion. Unaingia tu kwenye ofisi ndio mishahara inaongezwa. Kama yupo mtu anayeamini usiku huu, Mungu analifanya hilo jambo kwake. Asa nitaingia kinyume cha utaratibu. Chapter 6 is very shocking. Biblia inasema Esther akavaa mavazi yake ya kifalme. Okay, nakwambia ukimaliza kuomba pendeza. Kama sio yeye aliyefunga siku tatu, ndio maana watu wakituangalia kwa namna nje. Wana kama midosho hii, eh? Oh, mayai mayai wasomeki, my friend. We katabosha galazuza imprakaha. Ukimaliza kuomba usitokee kama valuvalu. Weka vitu pale. Pa! Biaza mfalme alipomuona, chapter 6. Alipomuona, falme akapagawa. Hallelujah. Falme akanyosha fimbo yake ya dhahabu. Kumbuka ameingia kinyume cha utaratibu. Kumbuka mlango ulikuwa hujafunguliwa. Kumbuka ni kinyume cha utaratibu ukiingia, na ukiingia sheria inasema uuawe. Mfalme anauliza, niambie, ni nini unachotaka? Hata nusu ya ufalme nitakupa. There is no kingdom inayotawaliwa na wafalme wawili. Unaposema nusu ya ufalme, unaka, in other words, ufalme umepinduliwa. The woman could overthrow the kingdom by prayers of 3 days. Now you understand when Hebrews 11 anakuambia kwamba wakati usingetosha kueleza habari za Jephtha, kueleza habari za Samueli, kueleza habari za Samsoni, kueleza habari za Esther, anasema walioshinda milki za wafalme. How? By faith through prayer. Yes. Ni vile tu sijapata mtu mundani ambaye kwenye hilo kampuni analofanya kazi, yeye ni junior officer, lakini ana uwezo wa kupiga prayer akapindua akawa director wa hiyo kampuni wakati nimeingia kama junior officer. Yes. Who said you utaishi hapo hapo? Start aiming high. Amen. Start aiming high. Leo hii wewe ni mfanyakazi tu kwenye wizara fulani. Who knows you are going to be a president one day. Even the president who is the president today, she was just a minister. God is after goals. God is after visions. He is looking for mega visions. Every single day when I see myself, I don't see myself standing before weak men. I see myself standing in front of strong men, big men, honorable men. That's why it troubles my heart to be surrounded by normal people. I want each and every one of you to be great in any area you are. Amen. Sema kwa sauti yako yote, mimi ni mtu mkuu. Mimi ni mtu mkuu. Na kama sitakuwa mdogo. Kama sitakuwa mdogo. Say loud, I have a dream. I have a dream. And I know I pray. And I have God on my side. Nothing can stop my dream. I have a dream. One day, 3/4 of the parliament
to be members of my church. I have a dream. One day, from the president to the cabinet, they are all attending the service to where I pray. I have a dream. Na si kila mtu ana muda mrefu wa kuishi. Kwa Mungu vitu vingine natakiwa afanye faster vitokee. Kwa kama kuna vya kupangua atapangua, kama kuna wakutoa atatoa, ataweka wakuweka. Hear me and hear me what I say. This will happen before your eyes. Amen. We don't pray to waste time. We pray to invite God in our life so that he can be seen by his power. Asionekane tu kwa maneno ya Biblia, aonekane na kwa nguvu zake pia. Amen. Aonekane kwa uwezo wake pia. Amen. Aonekane kwa mamlaka yake pia. Kila mmoja wetu hapa, kila mmoja, sikiliza, I'm imparting to you this dream. Unisikie. Kila mmoja wetu anakiwa na ndoto hapa. Chochote unachokifanya, have a dream to stand before kings, presidents to serve them. Amen. Wewe ni mwimbaji, have a dream. One day you sing and the president is there dancing your music. Have a dream. You are an actor or actress. Have a dream one day to act while the president is watching what you are watching. Have a dream. You are a comedian. You are what? Whatever you are. Have a dream. One day, president will sit there and I'll be performing my performance while the president is watching. I have a dream. You're going to be great. Amen. Nothing can stop you. Amen. Nothing will stop you. Amen. Esther ananyoshwa fimbo ya mfalme kinyume cha utaratibu. It was against law. But laws were taken away because some guy prayed. Ah! Laws were violated because some people prayed. Do you know when we are praying like this, what we are doing is violating some spiritual and physical laws. Tunapangua sheria walizoziweka wanadamu. Tunapangua taratibu zao kwamba ili utoke hapa, ili ukae hapa lazima upitie hapa na hapa. I told you last Sunday, faith is the shortcut of a believer. Yes. Baada ya watu kuomba, nani kuonyesha jambo la ajabu lilotokea. Biblia inasema hivi, usiku ule mfalme akulala. Mfalme hakulala. Ni kuonyesha jambo la ajabu. Naomba wote tukiwa tumesimama, as I'm finishing, soma kitabu cha Esther sura ya 6. Naomba msisahau. Sura ya 5 wanaomba. Sindio? Sura ya 6 nini kinatokea? Usiku ule mfalme akapata usingizi. Nini? Usiku ule mfalme akapata usingizi. Nini? Usiku ule mfalme akapata usingizi. Mfalme akupata nini? Usingizi. Kuna director fulani kwenye kampuni hana usingizi. Amen. Usiku huu kuna mtu halali mpaka amesaini barua. Amen. Kuna watu wanawaaga wake zao usiku, ama nenda ofisini, nenda ofisini, nenda ofisini, nenda ofisini. There is a letter I have to sign. Amen. This is a prophecy for somebody here. Amen. Tonight God is signing your letter. Amen. Sema wasilale bwana. Wasilale bwana. Kuna wateja hawatalala. Amen. Nasema kuna wateja hawatalala wa. Amen. Yaani kuna watu mtaamshwa na simu za hela. Yes. Jaelewa nachosema, ngoja huko hawajaelewa, ngoja ni. Nasema kuna watu mtaamshwa na simu za hela. Njoo dukani, njoo dukani. I have an emergency. Sema wasilale. Wasilale. Siku zote mfalme analala usingizi. Yes. Why not today? Because there are some people did kalabaya, ripakata, robakata. Ni wewe tu ndo unayapuuzaga maombi yako. Mimi nikiomba ninachojua kuna watu wanapata mshike mshike. As I'm talking to you right now, there are people are given dreams.
kwenye vitanda vyao. Unaomba. Ngoja nikupe sign and token. Yes. Nikupe ka token kidogo. Yes. Nikupe ka token kidogo. Yes. Hai, nikupe ka token kidogo. Ili unamlaza mtu pale kwenye kitanda, kitola barakata, na muingizia hii ndoto. Si Biblia inasema hivi, Yusufu alitafsiri ndoto ya Farao, lakini mchakato ulikuwa kama magumashi hivi, kwamba eti Farao anaota ndoto. Alafu hapa Yusufu anasema hivi, ukamwambia mtu ukubali, wewe ukifika unitaje. In other words, wachunguzifu wa mambo wanakuambia aliyetumbukiza ile ndoto ndani ya Farao ni Yusufu, maana alikuwa na tafsiri kabla ya ndoto. Kiasi kwamba anasema hivi, unitaje kwa mfalme. Uwezi ukasema utaje kwa mfalme kama huna cha kupeleka. Maana yake Yusufu alikuwa na agenda ya kumwambia mfalme. Ila mfalme anajuaje kama nina agenda? Una majibu ya kampuni fulani, una majibu ya serikali, una majibu ya kitu fulani, una majibu ya kitu fulani. Unamfahamu mwenye hiyo kampuni? Unamfahamu mwenye hiyo wizara? Unamfahamu mwenye hiyo serikali? Mtumishi wa Mungu, msaidie huyo mtu wa Mungu, mpe majibu, mwambie pokea ndoto hii. Kwa nini watu waseme mashetani walinifuata kwenye ndoto? Kwa nini waseme hivi, kuna kitu kilikuja usiku kwenye ndoto? Biblia inasema hivi, usiku Solomon akiwa amelala, Mungu akamwamsha, akawa anasema naye. Bali pengine hivi Abraham usiku wa manane, malaika wa Mungu akasema naye kwenye ndoto. Kumbe malaika anaweza kuongea na watu kwenye ndoto. Kwa hiyo kwani malaika ashindwe kuongea nao huyo aliyeomba kazi kwake kwenye ndoto? Anashindwa kuongea na wateja wako kwenye ndoto? Hasa mimi amkasipa sasa. Ani kuna duka fulani nimeliota, mimi kuna kitu. Na ile ndoto lazima imsumbue. Biblia inasema mfalme hakulala. Unaweka katika jina la Yesu. Dada, unasikia naye anasema? Unasikia? Haya hawawezi kuyaeleza kwenye mitandao yao ya udaku. Hawawezi. Ila watakueleza matokeo yakishatokea, na kusingizia kwamba ni sadaka yako ndio imenipa. Lakini kwamba mimi natiaga ndoto kwenye akili za watu ili waniwaze, wanifikiri, hawakwambii. Na ndio maana hata ukiacha kutoa sadaka utashangaa maisha yangu yanaendelea, kwa sababu sitegemei sadaka yako ili nifanye maisha. Alafu kuna muona, kuna mtu mwingine atatoka huko anakotoka, anakuja, mtumishi nisaidie 200. Unampa hapa mbinu hapa. These young men, they have never come to me to ask for money. Never. Hawakuwahi kuja kwa baba, naomba utusaidie 200. Never. If I give them anything, I do give things. I give them, they know. But if I give them, I give them out of my love. Not because they begged. Yes. Not because they asked. I teach here what to do. Mbea niliwaambia hivi, misaada wanayokupa watu inaua imani. It kills your faith. Na chochote ambacho Mungu anaona kinaua imani yako, anakiua chenyewe. Mimi nataka kufa. Ah, nipishe. Na ndio maana unaona watu wengi kwenye familia wanaonekana ndio wanatoa majibu yote kwenye familia, wanafilisikaga. They collapse. We have family members in our life ambao hao tuliwageuza kama icons wa kutoa kila kitu, wanasaidia kila kitu, and then tuliwanyanyua sana. Baada ya muda hawakuepo, they vanished, they had nothing, they went down. You know why? Because you took the place of God. Sometimes Mungu anawaruhusu watu wapitie vipindi ili wajifunze kumwamini na kumtegemea. Wewe unaingia pale, ngoja nikupe mimi, ngoja nikupe mimi. Hata kama una milioni 5, mama yako kaomba 5, mpe 3, 2 iliyobaki amwamini Mungu. Mdogo wako sio kaja na dada, nisaidie 500. Unazo 5. Mpe 4. Moja iliyobaki amtegemee Mungu.
giving all of it, you are killing that person. Ndio mnaisha kwa sababu yani mimi nimemsaidia paka nachoka. Namsaidia kila kitu, namsaidia kila kitu. Nimempa hiki, anawaribu. Nimempa hiki, anawaribu. Hawawezi kutengeneza kitu chochote. Because they never depended on God, they depended on you. And you are never Jehovah. You can give them money, but you can never grow their businesses. Nafahamu tulianza ibada vizuri. Na ndio tumalize vizuri. Najua hapa pamekukwaza. But I'm saving your soul. Amen. I'm saving your soul from bankruptcy. Amen. You want to be El Shaddai of your family. Trust me, every El Shaddai shall die. There is only one. Go kill and don't take the place of God. Hasa dada zangu, mnajikutaga nyie ndio akina malaika wa zamu. Hasa mimi moja kwenye familia yetu ndio kila kitu. Eh! Biblia inasema mfalme hakulala. Kwa nini hakulala? Because people prayed. Yes. Maombi haya usiku wa leo. Amen. Yanawanyima watu usingizi. Amen. Sema kuna watu wananyima usingizi. Watu wananyima usingizi. Watanikurupusha asubuhi dukani. Watanikurupusha asubuhi dukani. Sikia, anaelewa juma kesho ni Jumapili, naelewa. Ila kuna watu watakulazimisha ukawauzie vitu. Amen. Tumishi wa Mungu, Sabato ilikuwa ni Jumamosi. Kesho ni Jumapili, watu wakukurupusha asubuhi ukawauzie kitu. Bila pressure, mtumishi wa Mungu, uwahi dukani, kauze, ukimaliza, funga duka, karibu ibadani. Niko hapa, nawaambia hivi. Na hili litatokea asubuhi ya leo. Kuna watu watanyimwa usingizi. Amen. Read them. Usiku ule mfalme ya kupata usingizi. Mfalme ya kufanya nini? Mfalme akufanya nini? Sasa angalia sababu kwa nini mfalme akupata usingizi. Read. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Okay. Walikuwa wanaombea maombi ya taarifa? Walikuwa wanaombea maombi ya kitabu? Wenyewe walichokuwa wanaomba ni wasiuawe. Yes. Kwa sababu kuna story inatokea kwamba kuna jamaa anataka kufanya nini? Kuwaua. Kumbe haikuwa hiyo issue tu. Mungu ni kama amemwambia, ni kama anawajibu hivi. Nyinyi mmeombea hiki. Ila kuna kimeo kingine, Mordekai. Haki zako zilikuwa zimenyimwa. Mordekai aliwahi kufanya jambo akamuokoa mfalme. Ikaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu aliyefanya mtu huyu ni hiki. Ni kama sasa hivi ambavyo bungeni wanajadili kikokotozi. Watu wanatakiwa wapewe stahiki zao. Ila kwa sababu kuna watu wakina Hamani walifinya, kama ambavyo baadhi yenu humu ndani haki zenu zimenyang'anywa. Nasema hivi, yoyote aliyeshika cha kwako, yes, katika jina la Yesu, yes, aliye na wateja wako, yes, aliye na biashara yako, yes, aliye na kazi yako, aliye na hela yako, amen, nasema usiku huu ananyima usingizi. Amen. Nasema wananyima usingizi. Amen. Right there. Eh, what happened? Inaonekana imeandikwa ya kwamba eti from nowhere after the prayer. Sema from nowhere. From nowhere. Mind you, it is after the prayer. Yes. The king is calling books. Yes. How comes? Means mfalme kuna utando alikuwa amewekwa. Watu wa Mungu, msifanye masiana na maombi. Prayer can do crazy things. Yes. Prayer inaweza kafukua yaliyofichwa ya siku nyingi. Kuna watu mli apply kazi mahali hapa. Sasa tulikosa, tulifaulu kabisa kwenye interview lakini hawakuniita. My friend, not after tonight. Yes. They are going to call you again. Amen. They will call you back there. Amen. Pale pale ambapo mwezi uliopita alikwambia hakuna kazi, they will call you for that job. Amen. You didn't hear. I say they will call you in the name of Jesus. Eh.
ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Eti mfalme ndo nakumbuka saizi. Je, ni jambo gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hiki alichonifanyia mimi, alichonisaidia? Sikiliza alichojibu. Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. So hakuna haki yake alipewa. Najua zile ambayo unafanya kitu, lakini the big boss hajui. Ila kuna watu wanaminya haki zako hapa katikati. Not after tonight in the name of Jesus. Amen. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa Hamani, ndo alikuwa anatafuta kuwaua. Yes. Nasema hivi, adui zako ndo watakao kukunown. Amen. It is your haters that will make you breach. Yes. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule. Kwa hiyo Hamani amekuja humu ndani kwa mission moja, amwambie mfalme tumnyonge Mordekai. Yes. Wakati huo huo mfalme akulala usingizi usiku. Yes. Kwa hiyo unaelewa space of time, kama Mungu angechelewa kidogo tu, kama kina Esther wangechelewa kuomba kidogo tu, Mordekai alikuwa ananyongwa. Nani ajuae kwamba maombi haya yanalenga kumuokoa mtu na mauti fulani? Amen. Nobody knows. Maybe you could be home today, wangekuchoma visu. Maybe you could be somewhere today, wangekupiga na chupa ukafariki huko. Nani ajuae kwamba haya maombi yamemlenga mtu kuokoa uhai wake hapa? Yes. Na ndio maana nasema mabaya hayatakupata. Amen. Nasema mabaya hayatakupata. Amen. The same night. Yes. Wanamaliza kuomba. Morning. Anaingia mtu ili amtundike kwenye mti wa kumnyonga. The same morning, king is commanding him for promotion. Pale pale walipotakiwa kufukuza pa kazi, ndio pale pale watakapokupatia promotion. Amen. Yule yule aliyetakiwa kuandikia barua ya kufukuzwa kazi, ndio huyo huyo atakaye kuandikia barua promotion. Amen. Finish up there, sawa. Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi imagine jamaa aliandaa kitanzi. Yes. Nasema vitanzi walivyotuandalia wataingia wao wenyewe. Amen. Aha. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema na aingie. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Kitu hicho. Yes. Kirere. Nasema sherehe sio yako, nataka kuvalia kibwaya. Ndio hii sasa. Yes. Sasa nani mwingine ambaye mfalme atamheshimu mjuu isipokuwa mimi? He didn't know kwamba watu jana usiku walipokuwa pale mkuyuni walibadilisha mafaili. Yes. Nasema walibadilisha mafaili. Amen. Nasema mafaili usiku huu yamebadilishwa. Amen. Walienda wao kwa waganga ili wapewe promotion wao. Yes. Jumatatu kinanuka. Nasema Jumatatu hali ya hewa inabadilika. Amen. Sema mafaili yamebadilishwa. Mafaili yamebadilishwa. Amani hana taarifa. Watu wamecheza na codes za rohoni. Atari. Twende. Basi Amani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na aletewe mavazi ya kifalme. Asante. Amezoea kuyavaa. Ndio. Na farasi ambaye mfalme mpanda mwenyewe. Mfalme anasikiliza. Ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Sawa. Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mikononi mwa mmoja wapo wa maafisa wa mfalme aliyestahiki. Sawa. Ili makusudi ampike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na mkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule
napenda kumheshimu. Sawa. Basi mfalme akamwambia Hamani. Hapo sasa mimi ndo panaponikuna. Hima. Toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai. Wale wale. Yes. Waliopanga kutuharibia ndio hao hao. Yes. Watakao tuinua. Hao hao. Hao hao, sema e Bwana. E Bwana. Baada ya maombi ya usiku wa leo. Baada ya maombi ya usiku wa leo. Sema najua ninachofanya. Najua ninachofanya. Sibahatishi mbele zako. Sibahatishi mbele zako. Sema e Bwana. E Bwana. Je, si wewe? Je, si wewe? Uliyegeuza mauti ya Mordekai. Uliyegeuza mauti ya Mordekai. Kuwa heshima yake. Kuwa heshima yake. Sema e Bwana. E Bwana. Geuza mauti ya biashara yangu. Geuza mauti ya biashara. Kuwa heshima yangu. Kuwa heshima. Geuza mauti yangu. Geuza mauti. Kuwa heshima yangu. Kuwa heshima yangu. Geuza aibu yangu. Geuza aibu. Kuwa heshima yangu. Heshima yangu. Geuza kilio changu. Geuza kilio changu. Kwa heshima yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Walioenda kwa waganga. Walioenda kwa waganga. Waliotaka kuniharibia. Waliotaka kuniharibia. Eh Bwana. Eh Bwana. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Geuza. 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 Yoyote aliyechukua. Yoyote aliyechukua. Majina. Majina. Ya watoto wa mama yangu. Ya watoto wa mama yangu. Ili awafanyie ubaya. Ili awafanyie ubaya. Ili atuibie nyota zetu. Ili atembee kwa nyota zetu. Iatembee kwa baraka yetu. Iatembee kwa mema yetu. Iatembee kwa majina yetu. Bwana. Geuza. Geuza. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Geuza. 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 Kama ulivyogeuza. Kama ulivyogeuza. Historia ya Mordekai. Historia ya Mordekai. Yeye aliyetakiwa kuuawa. Yeye aliyetakiwa kuuawa. Bwana. Bwana. Kabla ya kuja kuchwa. Kabla ya kuja kuchwa. Geuza. Geuza. Wanyime usingizi. Wanyime usingizi. Hao wenye maamuzi. Hao wenye maamuzi. Hao wenye maamuzi. Hao wenye maamuzi. Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neno lako linasema. Neno lako linasema. Vita vyetu sisi. Vita vyetu sisi. Si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama. Bali juu ya falme. Bali ni juu ya falme. Na mamlaka. Na mamlaka. Sema falme wowote. Na falme wowote. Ulioandaliwa. Ulioandaliwa. Ili ulitundike. Ili unitundike. Ili uninyonge. Ili uninyonge. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unyime usingizi. Unyime usingizi. Mamlaka hizo. Mamlaka hizo. Sinyime usingizi. Vinyime usingizi. Siondolee utulivu. Siondolee utulivu. Paka wamenipa heshima. Paka wamenipa heshima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Paka wamenipa heshima. Paka wamenipa heshima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Paka wamenipa heshima. Paka wamenipa heshima. Sema kwa dakika hizi. Kwa dakika hizi. Nageuza. Nageuza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iliyokuwa iwe aibu yangu. Iliyokuwa iwe aibu yangu. Inakuwa heshima yangu. Inakuwa heshima yangu. Iliyokuwa iwe mauti yangu. Iliyokuwa iwe mauti yangu. Inakuwa uzima wangu. Inakuwa uzima wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mahali popote. Mahali popote. Yalipotajwa majina yetu. Yalipotajwa majina yetu. Tuione aibu. Tuione aibu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunageuza. Tunageuza. Tunatoa. Tunatoa. Majina yetu hapo. Majina yetu hapo. Tunaweka majina yao. Tunaweka majina yao. Hao waliotuandika. Hao waliotuandika. Kwenye nyumba za waganga. Kwenye nyumba za waganga. Waliotutaja. Waliotutaja. Kwenye vibuyu vya waganga. Kwenye vibuyu vya waganga. Yaingie majina yao. Yaingie majina yao. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Kokote ambako. Kokote ambako. Wametutaja kwa ubaya. Wametutaja kwa ubaya. Kwa jina la Yesu. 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 Nageuza. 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 Yeye aliyenisemea ubaya. Yeye aliyenisemea ubaya. Kwa watu. Kwa watu. Ili haribu kazi yangu. Ili haribu kazi yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ubaya huo umpate yeye. Ubaya huo umpate yeye. Umpate yeye. Umpate yeye. Geuza. Geuza. Uliyegeuza. Uliyegeuza. Mauti ya Mordekai. Mauti ya Mordekai. Kuwa heshima. Kuwa heshima. Geuza. Geuza. Ni maombi Bwana. Ni maombi Bwana. Sema ni maombi. Ni maombi. Waliomba. Waliomba. Yaliyogeuza. Yaliyogeuza. Sema nimeona kwenye neno lako. Nimeona kwenye neno lako. Maombi yanageuza. Maombi yanageuza. Usiku wa leo na mimi naomba. Usiku wa leo na mimi naomba. Geuza e Bwana. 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 Mahali popote. Mahali popote. Walipomsema. Walipomsema. Mwenzi wangu. Mwenzi wangu. Kwa mabaya. Kwa mabaya. Iwe ni ofisini kwako. Iwe ni ofisini kwako. Iwe ni kwenye biashara zako. Iwe ni kwenye biashara zako. Iwe ni kwenye kazi zako. Iwe ni kwenye kazi zako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Geuza e Bwana. Geuza e Bwana. Ikawe ni heshima yako. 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 Sema mahali popote. Mahali popote. Walipotaja jina lako. Walipotaja jina lako. Kwa ubaya. Kwa ubaya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waliokaa kikao. Waliokaa kikao. Na vikundi vikundi. Na vikundi vikundi. Kunijadili kwa ubaya. Kunijadili kwa ubaya. Kunijadili kwa ubaya. Kunijadili kwa ubaya. Na kuandaa vitanzi. Na kuandaa vitanzi. Na mitego. Na mitego. Ya kuninyongea. Ya kuninyongea. Ya kunipoteza. Ya kunipoteza. Ya kuniua. Ya kuniua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Geuza e Bwana. Geuza e Bwana. Baya. Rikosite. Bala. Eto lipa rata. Sota baya. Kalito parate. Tulisha nebeto. Weka bidii. Tarudo kato. Weka bidii. Ita paratusi. We know what we do. Jelito.
Esta na Mordekai waliomba vikageuzwa, na sisi tunaomba leo hii vinageuzwa. Amini unachokifanya, amini unachokifanya, amini unachokifanya. Geuza, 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 geuza maamuzi ya Mordekai na watu wake. Geuza, geuza, geuza. This is the purpose of this prayer. You are delivered and honored. Delivered and honored. Hautakombolewa tu. Hatutaokolewa tu. Tutaokolewa na kuheshimiwa. Tutaokolewa na mabaya na kupata heshima. Eli baraka. Tolibo. Rebolibo. Sheribarabala. Sheribarabala. Shanduta parade. Yetezili kitaba. Radozo nemandea. Parandigili zulimanda. Italine meratino kuzalate paraga gadishe nina arudo manaka suleboya itabala bayanti arabalina cheo changu alichopanga kuninyang'anya. Geuza, geuza. Wewe ni Mungu wa historia, umetuandikia neno hili kama silaha. Tunatumia silaha hii ya neno la Mordekai. Tunatumia silaha hii kugeuza mafaili yoyote yaliyokuwa ya kwetu wakapeana wao. Geuza, geuza, geuza. Haki yetu itupate, baraka yetu itupate, neema yetu yatupate. Shali bagara yatishe heli barabara rini lile togi baraba rivelete sobele baraba rito kozali togi barare bari kasuto sali bane baraka bora poli barada bagengera sondere baraba tutu barada batide kala baraki yetu atapewa mtu mwingine, chakongo atapewa mtu mwingine, wateja wangu watachukuliwa na mtu mwingine. Mafaili yanageuzwa, hali inageuzwa. Sali barada, sali bagalada, levi la baya. Somebody pray. Pele la bareti, arande barete keta. Yandizo lito parane walati. Change it, change it, change it. Ilihitajika usiku mmoja tu, usiku mmoja tu, usiku mmoja tu, usiku mmoja tu ulitosha kabisa kubadilisha historia. Iwe usiku wa leo tu. Tumechoka kukaa hapa kwenye hii hali, kwenye cheo hiki, kwenye nafasi hii. Geuza, geuza ewe Bwana. Mkono wako si mfupi. Send your angels. Turn around my destiny. Turn around my destiny. Turn around my destiny. Jehovah, do it again. Do it again. Do it again. Do it again. Where is God of Esther? Where is God of Mordekai? Do it again. Do it again. Show me honor. Show me honor. Show me honor. Show me your honor. Show me your honor. Sharika laso telebaredi. Yendi zorino motola lagadi. Randi zalamandaya. Kerida gazorida badaka yetisha. Merite keroko tala na baridi. Azole brando zalana maridi. Wathibitishie unaniheshimu. Wathibitishie unanijua. Wathibitishie unanijua. Wathibitishie mimi ni mtoto wako. Wathibitishie Bwana. Wathibitishie mimi ni mtumishi wako. Wathibitishie Bwana. Wanaongea sana. Wanaongea sana. Wanafanya sana hila. Jehova usinyamaze. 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 Prove yourself once again that you can stand for your people. Prove yourself once again that you can defend your people. Prove yourself once again that you can honor your people. Leparata shakalapa rapakata shalibara dolibara rakizorito shalabara rapa vifunge vinyo vya waovu, vifunge vinyo vya waovu, vifunge vinyo vya waovu. Aibu walioiandaa, aibu wanayoitarajia, waione kwenye nyumba zetu, waikute kwenye nyumba zao wenyewe. Kalila para toliga rapa shalabaya kelibarada shala selibada bayada yedelebesete iradaba salibarena yandizelida barano torana magire kazo sharadika sotelele arabata irabazo
yandizeleta pa yandizelita varatina atuzelila bakaloto olosha bona malila indeliha talala badiha sudaka talamarota yetilida bahadi arende kesilimano anduzalade barena yandizorotaki arakali bareto izoromonosa entelila barunade etekerana na matila irakozalade barede alaklado zali erida lida baredena reto jatatela ratuzelepeta ratetelitote aratike ritedi arumanike soliba yandika rikato focus focus know what you're doing. Chua unachokifanya. Chua unachokifanya. Stay there. Stay on that point. Kaa kwenye point hiyo. Something is happening. Something is happening. Kuna mtu anasumbuliwa usiku huu. Kuna mtu anaamshwa usiku huu. Kukufanyia heshima. Kukufanyia heshima. Mfalme alikosa usingizi. Kuna mtu ananyima usingizi usiku huu. La paramane. Rapa galada robili abia pali karade shane barabaya palo barene yandizaratete rodo bataka yarini kizala. It is happening. Rata pari. It is happening. Yatisha letete arada batina karini kerana mandi arana matila zile erete beredoro yanduzale mandoha terika likitilila rateza leti aropa tandalizeleba unda barana mateli arana masikitola reto shetela nama rito soloborinane arana matelelayo yendo zalonda rina manigoroneha jandelele korimandi arabani karodebaya itarana mato letelebero. Pray until you feel your own prayer. Yade shata. Feel your own prayer. Itarata. You need to feel your own prayer. Rako shata paradise leta narata garata yada shapata lake yakatujede rako zapato rinda barosikito yanduzali parote arataki dia teriga na batatia teriga gatule dadi arane matele garata yadika shata gala dadi andile berona moto rindelele berinina yandizo rakatorera yandirena baroto parada karitita lade erega rada baka karedema yandega baradika sorera baka yandega barudo koponeketi arini kisolemo rotokea itarana maka garidi doso eleke torera baradama yandezarana matosela terela la baranelalo reto zoloto poli erede baka radagaya yandashadi aromasuka badia telina mazudagi atikisole barukede adoka barudashi erina masili boloka yagadarina mate rindo huza labara latatalane mare rino mande barara rito zilidila rateti libira yandashatale mando zalane mono telino mono kuse italami kuzina terino nokotala radadadiba yadabale badea terida bala kozebe yadesha tena itarana matene shande mono matene shalibara yandeke berotene toleka sa palipa telina mokotene shalipa barotene shalika kando kushada motene tarara batije itarana mazude gabo kalade gabatu. 5 more minutes. 5 more minutes. Jarida baratoto. We are almost there. We are almost there. Something is happening. I can feel it. Itaratopade taropoko deja teriti kisobede tarana mazikito. Go deeper with it. Go deeper with it. Take it higher. Take it higher. Rekatoje erete beleto mana reto kalada bareti arada barene nato. Hey ya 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 ya. Tudela. Hey ya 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 ya. Toje ma rakosotototo redabade kaleto. Ria baduna maso indabarinado rendo zeleta radaga yabade rande daleto redaga pasotele idarana mate rando zalando taraga badode idaga baradede iraga barinade irande barideketo indaraba shandu erimanu zagada rande karoro bandi rako zalata la shame must end with me. Rako jodeba it will end. It is ending today. Shame in our family must end. Poverty in our family must end. I break it now. I break it now. I break it now. No more premature death. I break it now. Shagabala yakatisha radabaya asini katalata yandizalada barada balata yadashatala barenela yandizarina nataya karela baranda gadida yandizaleka paradananiya yandizalopotola namando
Show me your hand once again. Show up with your power. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno hayo ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada